kwa makofi mengi kwa kazi na kazi na kazi na kuendelea na worship. Asante. Sema nyuma yangu Bwana Yesu. Amen.
Asante kwa Jumapili ya leo. Asante kwa Jumapili. Wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Mlango wa kuzimu hayatatawala dhidi yangu. Mlango wa kuzimu hayatatawala. Sasa na kitabu cha Mithali mlango wa 8. Sasa na kitabu cha Mithali mlango wa 8. Wakati dunia inaumbwa nilikuwa pamoja nayo. Wakati dunia inaumbwa nilikuwa pamoja nayo. Nilifichwa pande za chini katika nchi. Nilifichwa pande za chini katika nchi. Kwa ajili ya kutawala kuanzia katika misingi. Kwa ajili ya kutawala kuanzia katika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi mpango wa Mungu nimekuwa hapa nilipo leo. Mpango wa Mungu nimekuwa hapa nilipo leo. Ninakwenda kinyume na malango yote ya kuzimu. Ninakwenda kinyume na malango yote ya kuzimu. Malango yote ya kuzimu hayana kitu kwenye maisha yangu. Malango yote ya kuzimu hayana kitu kwenye maisha yangu. Sasa na kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Sasa na kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Kila adhabu ililipwa kwenye Mwanzo 3. Kila adhabu ililipwa kwenye Mungu alichinja prophetically. Mungu alichinja prophetically. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na mimi nimevishwa mavazi yangu. Na mimi nimevishwa mavazi yangu. Siko uchi kiroho tena. Siko uchi kiroho tena. Siko mtupu kwenye nafsi tena. Siko mtupu kwenye nafsi tena. Mimi sio mkiwa tena. Mimi sio mkiwa tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kondoo alichinjwa nivikwe mavazi yangu. Kondoo alichinjwa nivikwe mavazi. Shetani hatanionea tena katika jina la Yesu. Shetani hatanionea tena katika jina la Yesu. Mimi ninajitambua. Mimi ninajitambua. Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza. Biblia inasema wakatuma watu. Biblia inasema wakatuma watu. Kujaribu kumuuliza. Kujaribu kumuuliza. Ili kujua atasemaje yeye. Ili kujua atasemaje yeye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa na Zaburi 82 mstari wa 6. Sasa na Zaburi 82 mstari wa 6. Sasa na kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa kwanza. Sasa na kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa kwanza. Mungu akasema na Musa. Mungu akasema na Musa. Kwa renki ya Farao. Nitakufanya kuwa kama Mungu mbele yake. Nitakufanya kuwa kama Mungu mbele yake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa renki ya vita vyangu. Kwa renki ya vita vyangu. Mungu akanifanye tena. Mungu akanifanye tena. Kwa renki ya majaribu yangu. Kwa renki ya majaribu yangu. Kwa renki ya uzao wangu. Kwa renki ya uzao wangu. Kwa renki ya huduma yangu. Kwa renki ya huduma yangu. Kwa renki ya nafasi yangu. Kwa renki ya nafasi yangu. Nikafanyike upya tena. Nikafanyike upya tena. Renki inayoendana na majira yangu. Renki inayoendana na majira yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sitapeana kichwa changu kwa adui. Sitapeana kichwa changu kwa adui. Nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Nakataa nguvu ya mauti. Nakataa nguvu ya mauti. Na shetani hatoshinda dhidi yangu. Na shetani hatoshinda dhidi yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nifanyike aliyesaulika kwenye malango ya kuzimu. Nifanyike aliyesaulika kwenye malango ya kuzimu. Nifanyike asionekane kwenye malango ya kuzimu. Nifanyike asionekane kwenye malango ya kuzimu. Kila mpango uliopangwa dhidi yangu. Kila mpango uliopangwa dhidi yangu. Ninaukansel katika jina la Yesu. Ninaukansel katika jina la Yesu. Vikao vya kuzimu. Vikao vya kuzimu. Kamba za mauti. Kamba za mauti. Kamba za kuzimu. Kamba za kuzimu. Ninazilani. Ninazilani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuelekea mwisho wa mwaka. Kuelekea mwisho wa mwaka. Na mwisho wa mwezi wa 10. Na mwisho wa mwezi wa 10. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Namba 11. Namba 11. Ni namba ya waliodumu. Ni namba ya waliodumu. Namba atakayodumu. Namba atakayodumu. Namba waliobaki. Namba waliobaki. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Dhidi ya mauti yoyote ile. Dhidi ya mauti yoyote ile. Mimi nimebaki. Mimi nimebaki. Sasa na kitabu cha Agai mlango wa 2. Sasa na kitabu cha Agai mlango wa 2. Mungu akasema na yale mabaki yaliyobaki. Mungu akasema na yale mabaki yaliyobaki. Nizamu langu la divine counseling. Nizamu langu la divine counseling. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi ni aliyebaki. Mimi ni aliyebaki. Dhidi ya mashambulizi yote. Dhidi ya mashambulizi yote. Dhidi ya ajali zote. Dhidi ya ajali. Dhidi ya kansa zote. Dhidi ya kansa zote. Dhidi ya COVID yoyote. Dhidi ya COVID yoyote. Mimi ni aliyebaki. Mimi ni aliyebaki. Sasa na kitabu cha Hosea. Sasa na kitabu cha Hosea. Mungu amesema Vincent. Mungu amesema
Nitakukomboa na nguvu za kaburi. Ni ahadi ya kukombolewa. Katika jina la Yesu. Ni ahadi ya kukombolewa. Naigeuza kutoka ahadi. Naigeuza iwe halisi. Mimi nimeahidiwa kuishi. Na mauti haina nguvu juu yangu. Paulo akasema. Hata pale tutakapofikia kimo. Na kusema ee mauti. Kuwa wapi kushinda kwako? Hata pale tutakapofikia renki. Ya kusema ee kifo. Wapi kushinda kwako? Hautashinda mwezi wa 11. Hautashinda mwezi wa 12. Hautashinda Januari. 2022. Katika jina la Yesu. Adui hatashinda. Sasa na kitabu cha Mathayo. Yesu akasema nendeni mkamwambie. Mimi niko hapa natenda kazi leo. Na kesho. Na siku ya tatu nakamilika. Katika jina la Yesu. Daudi akasema. Adui na anifuate. Katika jina la Yesu. Waefeso mlango wa 6. Paulo anasema. Vaeni silaha zote. Silaha zote. Ili kushindana. Katika jina la Yesu. Mashindano ya mwezi wa 11. Mimi nimevaa silaha zangu. Na adui hata nishinda. Katika jina la Yesu. Na kwenye anga la ihumwa. Adui hata shinda. Kwenye kazi ya mikono yetu. Kina mama na kina baba. Kwa vijana. Kwa huduma zote. Adui hata shinda. Tunakataa. Kila mpango wa kuzimu. Kila shambulizi la mauti. Katika jina la Yesu. Hila zote za ibilisi. Hila zote za kuzimu. Hila zote za shimo la mauti. Kwa jina la Yesu. Sisi tunapokea ushindi. In Jesus name. Tunasema na Victory Society. Mahali popote walipo duniani. Katika jina la Yesu. Nasema nao. Mahali popote duniani. Nasema na Victory Society. In the name of Jesus. Ninakwenda kinyume na mauti. Nakwenda kinyume na uovu. Nakwenda kinyume na dhiki. Nakwenda kinyume na laana. Nakwenda kinyume na manjanja. Katika jina la Yesu. Kwenye mabara yote. Kwa jina la Yesu. Continental Gates. Malango ya bara. Malango ya kanda. Malango ya nchi. Malango ya mitaa. Malango ya damu. Katika jina la Yesu. Adui hatapitia hapa. Ninasema naye. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Adui hautashinda. In Jesus name. Hebu mshangilie Yesu. Wow. Hallelujah. God is good. All the time. God is good. Hallelujah. Nasema adui hatashinda katika jina la Yesu. Mauti haitashinda in Jesus name. Lazima kusema naye. Lazima kumwambia hautashinda. Hapendi maneno lakini lazima ambiwe hautashinda kwenye nyumba yetu. Hautashinda kwenye huduma yangu. Hautashinda. Hallelujah. Yanahada. Praise God. Bwana asifiwe. Wakati tunashindana na shetani, sasa na kitabu cha Ayubu mlango 41, Biblia inasema ni kama mtu anayeshindana na bondia mkali, na mpiganaji mkali, mwanamieleka mkali. Yaani unasema naye kwamba hutashinda, na yeye alizoea kushinda, aliwahi kushinda mabao.
anaweza kushinda rafiki zako, anaweza kushinda baadhi ya ndugu, na unamwambia hautashinda. Inamuumiza lakini hatoshinda katika jina la Yesu. Hatashinda in Jesus name. Unasema naye. Hao watoto kama walikaa kwa hii tumbo miezi 9, hutashinda in Jesus name. Hutashinda katika jina la Yesu. Kama watoto waliishi kwa viuno vyangu, hautashinda in the name of Jesus. Kama walikuwa na mimi, Biblia inasema kwenye Mithali 8 kwamba tulikuwa naye, hata si sikuwa pamoja na shetani, hata shida dhidi yao. Haleluya. Lazima kusema naye na inakuwa in Jesus name. Hebu keti kwenye kiti chako cha Yesu. Hatashinda. Praise God. Utashanga. Unatoboa tu. Unakata moto. Mawingu haya. December. Unakiri 2022. January. February. March. June. May. August. September. Unatoboa tu. No. Unaenda. Hiyo December tena. Hiyo mwezi wa 10 tuko hapa tena. Yani hivyo hivyo hatutawezwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tumekuwa na wakati mzuri sana, niseme asante kwa kuwa kwa conference na seminar ya Apostolic Visitation. Najua umechukua nafasi ya kubarikiwa sana na umepata knowledge, na adui hatakushinda katika jina la Yesu. Chukua nafasi ya kutambua presence ya my son, my daughter ambao wako hapa Ihumwa, Dodoma, mji wa kisiasa, mji wa serikali, mji wa kila kitu kiko hapa ndani. Lakini Mungu amewapa nafasi ya ninyi kuwa hapa. Na kwa sababu Mungu amewapa kuwa hapa, ni kwa sababu anajua kuna ulinzi mkubwa amekusudia kuwapatia. Watu wanalindwa kulingana na vyeo ambao wako navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikupa eneo kama hili hapa, anajua roho gani ziko hapa. Anajua wakfu gani uko hapa. Anajua nini mashambulizi gani, vita gani viko hapa. So anakuinua na anakupa msaidizi ambaye na yeye pia anaweza kuwa mkorofi kabisa kwenye haya malango ili msiwezwe. Jana ulisikia ushuhuda wa Pastor Edward anasema kwamba alikuwa anakwenda kuondoka. Maana madaktari walikuwa wanamwambia hii inaonekana sasa kaenda kukatwa mguu. Mke wake akaja akamwambia, na wewe ni nini? Ile imani yeye anafundisha hapa yote. Unafikiri alitumia lugha ya Kimasai kwa alikuwa ananipiga peji, alikuwa ampigi. Alikuwa na encourage, anamsukuma kwenda mbele, anamwambia na wewe ni nini? Hata unafikiria kama utaweza. Uwezi katwa mguu. Akasimama akaanza prayer kutoka saa 12. Kutoka saa 12 mpaka usiku saa 4. Mpaka alipofika saa 4 usiku, ni yuko na speed sana kuongea, ndio maana anakatiza mashuhuda. Mpaka alipofika saa 4 usiku, ametoka hivi kwenye ile saa 4, akaona ukungu, akaitisha mswaki. Akajua ni saa 12 asubuhi. Kumbe alishaenda masaa mengi sana. Na mko hapa, Mungu anajua kabisa kwamba kuna kitu gani kiko hapa, na ndio maana akakuongezea nguvu sana kwa saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili muweze kufight, muweze kushinda na muweze kutoboa na ufalme ujengwe hapa. Mungu hatakuja hapa kwa sababu tayari ameshawaleta nyie hapa. Na kama Mungu amewaleta hapa, ninyi ni wawakilishi wake. Kwa hiyo Mungu hatakuja. Jana nilisema hakuna haja aje physically, mwili wake uingie hapa. Tayari anakuja kupitia nyie, na tayari yeye ameshakuja. So Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya hapa Dodoma kwa mwaka. Ni mwaka tano mimi nimekuwa nikija hapa ile prophetically kabisa kwenye Apostolic Visitation. Na bado mna nguvu na mnasonga mbele. Kudumu sio kazi rahisi, kwenye makwazo, kuvunjwa moyo, kuangushwa chini, kuamka, kuachwa na baadhi ya watu, lakini bado mnabaki tu nyie. Mnabaki na wanazaliwa wengine, mnasonga nao mbele mkitimiza jukumu. Ni kitu kubwa na mnatimiza. Sijui kama mpaka sasa hivi hiyo slogan kwa marubani ipo. Zamani rubani ilikuwa ni wa mwisho kuruka, wakati wengine wanaruka na zile parachute ama zile jacket, basi rubani inakuwa mwisho kabisa kuruka. Hata nichukue marubani pilot wa kizamani, kwa maana kwamba waliruka mwisho. Yani nyie mmebaki tu mwisho, mnaachwa, lakini mmebaki na hilo dege likiruka tu, mnaachwa, lakini mnaendelea tu nalo. Kwa sababu Mungu angalia wale wanaoacha. Mungu anaangalia wale aliompa mandate. Na kwa sababu nyie ndio mmepewa mandate, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, kila alipomtuma mjumbe alisema na mjumbe wa kanisa lile, akapewa ujumbe pale. Kwenye kitabu cha Mwanzo
Mungu alivyokuja akamuuliza Adam uko wapi? Kwa sababu wewe ndio nimekuweka. Na wakati wote mmesimama kwenye ile kweli kwa kile ambacho Mungu amekuweka hapa. Wakati wote hana sababu ya kuuliza nyinyi mko wapi kwa sababu anawaona mko pale kwa macho yenu. Kwa mioyo yenu mtafeel na mtaona jinsi ambavyo Mungu anaenda kufanya hapa. Mungu atafanya mizuko kwa sababu baada ya kuwajaribu anasema baada ya kuwajaribu aliona mnafaa sana. So Mungu aachilie ile wingu kwenye maisha yenu. Kile ambacho alijaribu aone sasa mmeconfine na awapatie. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi utakumbuka watu walistruggle mahali, lakini kumbe Mungu alikuwa anamsubiri kuhani aje alafu aseme kwa ajili ya wao kwenda tena. Kwa hiyo inawezekana mko hapo kwa muda mrefu sana mkisubiri. Haimaanishi Mungu hajawapa tayari. Alikuwa anasubiri tu rank ije iseme sasa mmevuka na sasa mmequalify na sasa mpokee na iwe kwenu katika jina la Yesu. Kuna sura mpya ambazo zinakuja kwenu kwa nguvu na kwa kishindo kikubwa sana. Ni kazi kubwa ya mikono yenu kupokea tu ule uzao mpya ambao nakwenda kuzaliwa. Usiku wa juzi siku ya pili ya semina yetu, wakati naomba usiku niliona wodi ya uzazi wa manasi wakiwa pale wengi sana kwa ajili ya cooperate kwenye masuala ya uzazi. Watoto walikuwa kizaliwa kwa kasi. Na hakuna wodi nyingine isipokuwa ni leo. Na hii iwe kwenu katika jina la Yesu. Iwe kwenu in Jesus name. Na Mungu ameshaleta wodi ya uzazi hapa. So chachi pamoja na nyie mnaenda ku experience uzao. Uzao mpya. Uzao mpya. Sio tu ukomavu, uzao mpya ambao unakuja. Mungu atakuwa anawaandaa viongozi pamoja na nyie kwa ajili ya uzao. Yaani kwa ajili ya uzao. Mungu anapoleta majira ya uzao, anahitaji wazaaji wawe wamejiandaa kwa ajili ya uzao. Kwa sababu kama mlikuwa mnapika makande, mnakula kila siku na ni mko kwenye majira ya uzao, kila mtoto atakayezaliwa hapa atakufa. Kwa sababu mtoto anayetoka leo kutoka leba anatongwa makande, mtamuua haraka. Lazima muwe mmejiposition kwamba okay, watoto wanalelewa namna gani. Kwa utagundua kwamba ninyi church mkiwa pamoja na prophet na pastor, lazima sasa mikono yenu iwe tayari, sio kusukuma bali ni kulea. Kwa sababu watoto watakuwa hapa. Wakati sisi tumempata mtoto wetu wa kwanza, hatukuwa tumshiki mkono na kumvuruta, tulikuwa tunamweka hapa. Kwa hiyo kwa sababu wodi imekuja hapa, Mungu anaenda kubadilisha mifumo yenu sasa. Kwa maana kama ni mfumo wa uzao, kama miezi mingi ijayo, kama miaka mingi ijayo, ndio wale watoto wataona mmeshika fimbo, mmeshika mawe, mkiwaanza kuwarushia. Lakini hao watoto wadogo wanahitaji kukaa kifuani. Kadri unavyomvuta kifuani, kasa na Zaburi ya 127, Biblia inasema kwamba ndivyo atakavyokwenda mbali sana. Na hii inafanyika hapa katika jina la Yesu. Say the Lord. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Siku tulikuja hapa kwa nguvu, tulipokea heshima kubwa sana. Tulipokewa na convoy kubwa ya kutisha kabisa kwenye maandamano ya kugutusha sawa na kitabu cha Yohana wakati Yesu alipoingia Yerusalemu. Badala wangemkatiza njia fulani hivi aingie moja kwa moja hekaluni, lakini walimpeleka mpaka kuipata ile njia kuu kabisa ya kuingia Yerusalemu. Walimzungusha kabisa na watu wote na Mafarisayo wakajua, tena meza zikapinduliwa. Tendo hili ambalo mlilifanya siku ya mapokezi yetu ilikuwa sio tendo tu la kujipanga, ilikuwa ni tendo la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la kinabii la kugutusha kabisa, na hii alama itabaki ikidumu kwa wote na kwa vyote na kwa vitu vya roho na kwa vitu vya mwili pia. Hii alama itabaki sana ikitembea, lakini pia itafanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa, uongozi wa kanisa hili, arrangement yao. Mungu awabariki sana MC. Haleluya. MC aliweka vizuri. Si ni kweli lakini? Anafanya vizuri sana MC. Akasimama, akaweka vizuri na mzee wake pale. Mungu awabariki. Mungu vizuri kabisa. Na mkasimama, mkituelekeza wapi pa kufanya. Tungekuja kama siku zile za kwanza, tunafungua mlango wa gari pale, wapi. Tunakimbia ofisini.
lakini hii juzi ilikuwa lazima kutangaza kwenye ARS. Ilikuwa ni shughuli nzito, tuliona watu huku chini, tuliona watu huku wakisimama ni kitu gani kinafanyika pale. Fupi nzuri iliyojaa Mungu kabisa. Haleluya. Kwa tunashukuru sana kwa hiyo protokol mikali kabisa. Siku moja nikasikia vizuri kabisa kwamba Prophet Leo Pastor Eva mmekuja, haika kutokia base ama mlikuwa wapi kwa huduma siku tatu, siku mbili au wiki, ile siku mnakuja namna hii, ningependa kuona ka protocol kama kale tena kanawapokea hapa. Kwa sababu ni kama nawaonjesha, kwa sababu mimi nilitest ile na nyie ndio mlionipikia. Sasa mkitendewa na nyie mtaona raha yake. Mtaiona ile mazoezi nzuri kabisa. Kwa usikia MC pale akisema sasa baba anakwenda kusaini, sasa baba amerudi, sasa baba anaingia, kwa sababu ananao mikono yake pale. Yaani unaelekezwa, elekezwa namna hii, elekezwa. Unajua inakukumbusha saa nyingine mahali kwamba hivi kumbe na mimi nahitaji kuelekezwa. Inakukumbusha. Ni kwa sababu unajua ukisimama hapa kila saa unakaa kama mwalimu. Yaani wewe kazi yako ni kusema moja moja, leta masikio yako hapa. Unaanza kuchapa watu. Kumbe kuna mahali pa kuulizwa pia na wewe moja moja ni ngapi? Unaanza sasa kumbe naulizwaga. Hii pia ina raha kama juzi ilikuwa tuna controliwa. Wakati nimekuja nikikimbiza gari mwenyewe, kile nimefika hapa tu hivi ndani ya mstari. Acha uone. Nikaanza kukaa kwenye mstari. Nikajisikia hata nani kuna ti. Kama kuna kajiburi kaliwa kanaamka. Kaisha kunjwa, kakafia kwenye mchanga. Chapa. Hii ni nzuri sana. Mungu awabariki kwa arrangement yote yote na kwa mpango mzima. Mimi nimependa hiyo style. Nimependa. Niko najaribu kufikiria hivi hakuna arrangement nyingine, protocol ya kuondoka. Nikaisha kwa usiku. Nikaona hapa atakuja kuharibu, hata tuniache hivyo. Lakini kama nimeiomba kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru sana chachi na Mungu awabariki sana. Amen. Najua baraka sababu zina nguvu sana. Kuna kijana mmoja hivi huko kwa Kilimanjaro alimwambia babake, alimwambia unanichezee. Naona nimekuambia maneno mengi na unisikii. Nakuletea babu yako. Babu yako alikulaani utatoboa. Na babu yake akaleta, babu yake akachukua maji. Akaita mizimu, akasema mizimu yote wazee ambao mko kila mahali. Leo nimeitwa ghafla na sijaweza kutengeneza mbege wala sina mbuzi wa kushughulikia, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya huyu mjukuu wangu. Ametesa sana huyu kijana wangu kwa pesa na kwa gharama nyingi. Ninapomimina ya maji chini, wazee mlioko kule ambao sijawahi kuwatesaga mimi zamani, naomba mje kama mlivyo. Kama mmejipanga kwenye kikao mko 60, njoeni kwa huyo kijana. Kama mko 200, njoeni kwa huyo kijana. Unajua jioni huyo kijana akafimba tumbo. Kavimba tumbo mwenyewe. Ikabidi tileteni babu, nileteni babu. Babu ikabidi aletwe. Babu akaja akamshika tumbo akasema, wazee, naona kijana wangu ni kama tayari ana adabu. Ameshashika babu. Sasa nimekuja hapa. Inawezekana nimekuja kama babu, lakini nimeletwa kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kubariki, lakini siku zote huwezi kubariki tu ukamaliza bila kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima nilaani mapingamizi na hila zote nayozuia wajukuu zangu Dodoma kupata mwendo, nazilani katika jina la Yesu. Kwa laana zote za mababu na mababu wa kiroho, in Jesus name. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Nimekuwa na msafara kutoka Arusha mzito kabisa, na mamia ameweka vizuri. Kwa hiyo mimi narudi kusema asante kwa ajili ya mami kukubali. Naomba mniruhusu nisitumie neno, tulikuwa tuna kazi nyingi. Unajua ili neno lilionywa kwenye kitabu cha Walawi, yani kusema kwamba tumeacha kazi zetu, ni kuonesha mmeacha vitu vya muhimu mkaenda kwenye vitu visivyo vya muhimu. Sasa Mungu ni nambari 1. Kwa hiyo mtaniruhusu nisitumie neno tumeacha kazi zetu. Tumemfuata aliye wa muhimu ambaye ni Mungu. Si ni kweli? Mami akiwa pamoja na msafara mkubwa na president na timu nzima ya kina mama, lakini pia veso, mimi namuita veso kama chombo. Si ile veso tu za kuweka maua, chombo kabisa. Na sababu nyingi za kumuita hivyo mama Sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sababu nyingi sana nimekamata Sister Faustina, ni amekuwa mwanajeshi kwenye kile kitabu changu cha Ushindi Dhidi ya Hofu. Kama mmekipata na wengine mmekisoma, mtaona
kwenye wale watu nimewataja pia yeye yuko pale kwa sababu amepitia vitamu mingi lakini amekuwa mshindi tu. Yaani amekuwa kishinda siku zote kwa kishinda. Wakati fulani alipata mashambulizi mazito sana kwa mguu wake. Mpaka kan lazima nimuite injinia wa kanisa nimwambie atengeneze. Mkitokea upande wa chini wa chachi mtaona mlango mkubwa, mtaona mlango imemiminwa hivi kupanda hivi na kushuka hivi. Alafu mtaona kwa mlango huu wa kuingia hapo kwenye wanakaga kwaya imewekwa zile ngazi. Zile ngazi zilikuwa hazipo. Yaani kila mtu alikuwa ananyanyua miguu anaweka. Lakini kwa sababu ya ile thamani yake nilifuangalia ile thamani yake yeye nikasema nitaweka, nitamuita engineer tuweke zile ngazi za kupanda. Si kwa sababu yoyote yule. Nikasema zitabaki hapa kwa wengi watakayopanda. Lakini hii ni alama kwa ajili ya huyu shujaa. Hii ni alama kwa ajili yake kwamba aliweka pita nyakati ngumu sana. Mungu akaweka ngazi ili yapande. Mungu akaweka ngazi ili yapande. Na zile ngazi zote ambazo unaziona pale chache hazikuwa kwa ajili ya mtu mwingine yoyote yule isipokuwa ni kwa ajili ya huyu. Ile ni alama. Na siku zote anapopitia nyakati ngumu huwa kuna ngazi ziko kwenye hekalu kwa yeye kupandia. Na ndio maana anavuka kila ngazi anapanda akishinda. Kama Mungu kuna ngazi niliweka kwa ajili yake. Hizi ngazi apande kwenye hii hali, avuke kwenye hii hali na amekuwa akishinda hivyo na Mungu ambariki sana. Haleluya. Mimi ni mwema sana unapokuwa ukisafiri na yeye siku zote haezi kuacha maisha yako. Utakumbukwa generation to generation. Yuko mwingine ambaye yeye alikuwepo siku za Yesu. Na huyo ambaye alikuwa siku Yesu alikuwa ni mwanamke ambaye alimimina mafuta kwenye miguu ya Yesu, akamimina kwenye kichwa chake, akasema mambo mengi kuhusu Yesu. Na Yesu akasema kwa popote atakapohubiriwa huyu atatajwa. Lakini pia kwangu mimi kama masihi wa Bwana, wakati wote jengo la Victory linapokuwepo, kanisa la Victory linapokuwepo, kuna stairs kwa ajili ya masifa, ngazi za kupandia, ngazi za watoto wake kupanda. Hata ungefika mahali wote wakamwambia mama atotaki Yesu wako, waende kule wanaenda, ziko ngazi za wao kupanda kwa ajili ya Mungu. Watakuja na watapanda kwenye ngazi. Fanya hivi kwenye ufalme. Wakati wote unapoishi, hakikisha utaweka alama kwako na kwa vizazi vyako kwa ajili ya kingdom. Na hatukuweza kujifunza silaha zote za kushinda vita vya kiroho, lakini moja hapo ni sacrifice. Sacrifice inamtoa mtu mahali. Ili watoa watu wengi sana, usije ukasahau sacrifice kwenye maisha yako. Ni sacrifice ambazo zinafika kiwango zinasababisha kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Na nizungumzie jambo moja, lakini ni ombi. Niliomba kanisa pamoja na prophet na pastor. Kuna choir inaitwa ni Eagles ama ni hiyo choir hiyo. Ningeiomba kwenye Lioness. Ningeiomba sana niwawezeshe kwa kuwatia moyo, kwa kuwasukuma, kwa kuwaletea magari, kwa kuwapa hela, yaani kuwawezeshe kwa nguvu zote kabisa ili niweze kuona wakiperform. Anaimba vizuri. Bahati mbaya mimi sijui rafiki. Kama ungeharibu tu, ni hapa ningetwanga. Hapa ningetwanga kabisa kwamba mnaimba kama chura kwa pando, lakini mnaimba vizuri. Unakumbuka hapa nimba tukawa tunacheza? Eh, sisi tulikuwa ofisini. Tukagonga step, hatujui kinachoendelea huko. Na hivi tukatengeneza ma step yetu. Sasa hii step tutazipiga live kwenye conference. Hila za shetani muzishinde ili muweze kuja. Kama yani nyie cha kwanza kabisa, mwambieni prophet na pastor. Tunaenda kwa baba. Wakiwambia nendeni, na wakisema hakuna hela ya kuwapa. Kwa sababu umeshawapa kibali nendeni. Wiki mbili kabla anzeni kusafiri. Ili at least mkifika miguu imevimba mtapumzika. Lakini kwa sababu umeambiwa mwende, mmeshapewa kibali, anzeni kuona. Kuna mtu alitoka si wapi bwana, anaenda da kufuatilia timu yake, si ni Simba Kigoma, na timu yake kafungwa, lakini bado alitonga kwa miguu. Sasa mimi tukusafiri kwa ajili ya Mungu akurashiki. Ndio kazi tunakuangalia, nikikata hapa nitatokea wapi ama ni hapa. Anza kwenda. Anza tu na utafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyesi wa hivyo hapa mtakuja kwa nguvu kubwa sana. Ni gari mbaya iko hapa.
farasi weupe wa kijivujivu weusi. Ninawaona kule nje wengi sana na kuna mabasi makubwa makubwa. Mje kwa nguvu zenu zote. Nitafurahi sana kuona kwa ama si present. Nitaleta raha sana kuona kwaya ikija hapa. Hiyo staili ya kuimba. Muda mfupi sana. Jana waliimba vizuri sana, unasikia vitu. Na ni muda tu, wana vitu. Wana vitu vingine. Wana vitu vingine, wana mawe. Miaka minne nimekuja hapa sijawahi kukuta kwaya. Mimi napenda kwaya. Napenda sana kwa, napenda maspa ile waimbaji wengi. Napenda sana kuona hivyo. Sasa kama mnaenda, na wewe ambao uko hapo unatamani kwamba tukaandikwa Dodoma na uliacha wakati wenzako wanapambana. Utakao kiwaombea. Utakao kiwaombea au kama watakuruhusu utatima sharti yao. Lakini kwaya Mungu awabariki sana kwa kufanya hivyo. Lioness wote Mungu awape neema muweze kuwepo kwenye wito wa president. Bwana Yesu asifiwe. Zile nzuri jamani. Yes, mimi mtanipa ruhusa ni ende kwenye neno la Mungu alafu tutamaliza. Na nishuhudia kwamba kwa sababu ulihubiri kuhusiana na mwili pia unatakiwa dominion. Sasa kuna chakula. Kwa hiyo usijifanye uko rohoni. Na mwili wangu unataka kutawala pilau. Kwa hiyo, na mimi kupatana na huu mwili, usubiri kidogo tuongee kuhusu Mungu. Then tukae, tutaupa chakula kabisa. Na nimeambiwa baada ya kupa chakula tutakwenda overtime. Tunaita overtime mama? Kupumzika. Halftime, eh? Tutaenda halftime, nusu muda. Tukitembea kwenye huu mchanga, si kwa maandamano, kila mtu kwa na mstahili yake. Wakuoga kwa maji baridi, ataoga. Kwa sababu tutaenda tena kwa mwanangu. Kwa mwanangu kuweza kuona nyumba ambao umejenga. Na kwa njia ya hekima, kwa hekima niliyojaliwa na Mungu, hata kama tumekula hapa. Hatuwezi kuenda kuona nyumba ambayo haina chakula. Kwa hiyo, so kule tena kukula kula. Watumishi ambao mmevaa nguo ambazo zimewafunga tumbo. Tutaenda ba. Hii romba inawakimbizaga wachungaji baada ya ibada. Yaani mkishamaliza hivyo mnakimbilia mabasi. Hamtaki kukaa kuketishwa pamoja na wakuu. Kwenye hii semina huku mume mmeivunja. Bwana Yesu asifiwe. Basi tayari najua una kuku za kwenda kuangalia. Lakini kutoka hapa na kukimbilia huko hakuna kile utaokoa. Subiri tu hapa uketishwe kwenye meza za wakuu. Kwa sababu utakapoenda kuku zako na ng'ombe zako na wewe ni mfugaji wa mbuzi. Wataona tu ni kama mkimbizi fukara kwa sababu meza imewekwa pale hutaki kukaa unakimbilia kuku. Kuku zitaona ni kama mtu aliyekimbizwa. Ni vizuri ukae uachiliwe kutoka kwenye meza urudi kama mfalme. Na hii imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8. Anasema hivi viumbe vinaugua kila siku kwa sababu bosi wao hajawahi kufanywa mwana. Bosi wao kila siku wamefanya mtumwa na mkimbizi. Utatoka hapo ukiwa mwana na mfalme katika jina la Yesu. Haleluya. Siniende kwenye neno la Mungu. Leo ningependa kuzungumzia kwa habari ya silaha za vita vyetu. Kwa sababu kuna vitu kadhaa ambavyo tungepaswa ku... Unajua kwenye battle, kwenye vita kuna mambo mengi ambayo sikuweza kuyaongea. Lakini pia hatuwezi kuyamaliza. Kwa hiyo kijana ambaye nimewapatia my son watasimama na yale yaliyobaki na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Ili kuweza kushinda kwenye spiritual warfare kuna mambo kadhaa ambayo tulipaswa kwenda kuyashinda. Lakini kabla ya hayo nirudi kwenye msingi wa jana tulikuwa tukiangalia kuhusiana na hila za shetani. Najua ulipata kitu kutokea pale. Shetani anafanya kazi akijificha nyuma ya hila kubwa sana. Kuna mwimbaji yule Osiana alinipatia ushuhuda wa maandishi akaniambia kwamba shetani amekuwa akimtesa kwenye eneo hili la hila. Anasema Jumapili iliyopita na Jumapili kadhaa akipangiwa kipindi kwamba
yeye ndio atakayeongoza praise kanisani, huwa ana tabia ya kuandika message kwangu kwamba baba kesho nimepangwa kusimamia kuongoza praise, naomba uni release kwa sababu nimeshapewa ruksa, lakini bila grace yako sitaweza. Sasa kuna wakati aliwahi kuniambiaga na mimi nikatamka mema na nikamwandikia kwamba my spirit iko pamoja na wewe. Lakini asubuhi kwenye praise sikumuona. Nikashindwa. Nilipomaliza ibada nikasoma kando kuangalia message yake. Nikaona mbona ni leo, mimi nifikiri au sio leo. Mbona ni leo na hayupo? Kumbe wakati ule anatakiwa asimame, shetani huyo huyo akamtengenezea hila ili asiweze kusimama siku ile. Sasa Jumapili iliyopita saa 11 alfajiri ama saa hapana 12, mama yake alinipigia simu, mama yake mzazi. Nikaona tu simu imepigwa, sikujua kwa sababu sikuwa na hiyo namba. Akanipigia simu. Familia tunahusiana ndio sisi tuna kanisa la Victory Faith kule Meru, ni mahali ambapo kinahusiana walizaliwa. Ile ile kanisa yetu ya kwanza ni nyumba ambayo wao walizaliwa. Kwa hiyo ile shamba pale tulichukua kutoka kwao. Wao wakahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo mama yake alipopiga simu anaongea kwa chini sana akisema, naomba uniombee apostle kwa sababu ninatokwa damu nyingi sana puani na mdomoni. Ninatoka nyingi sana. Lakini kwa sauti ya mtu ambaye ni mgonjwa. Mimi nikatamka uhai kwa ajili yake then nikamwacha. Lakini siku hiyo hiyo pia binti yake ambaye ni Oceana ndio anaongoza ibada kanisani kwa praise. Praise leader yeye ndio anatakiwa kutuongoza. Lakini hiyo hiyo siku ndio shambulizi hilo likaanza. Kumbe yeye alipata taarifa. Na baada kupata taarifa, nafikiri kwenye vision alipomaliza kukesha usiku na keshaga pale siku ya Jumamosi. Alipomaliza kukesha wakati amelala akaota ndoto. Kwa maana viongozi wa praise alliance wanakuja ni kama kumwambia asifanye huduma, labda wanamwencourage kwa sababu ya tukio ambalo limetokea, ni kama mama yake amekufa tayari. Kwa hiyo akaamka hivi kwenye ile usingizi wake saa 9 saa 10 hivi baada ya kumaliza maombi yao, akaja akatoa dhabihu akaomba sana. Anasema ilipofika tu alfajiri akapigiwa simu kwamba mama yake anatokwa damu nyingi, na kidogo kati alikuwa anaongea na mama yake, kwa hiyo hali kidogo hiyo simu akawa mama yake aongee tena. Kwa hiyo babake akapokea simu akamuuliza mama anaendeleaje hapo, maana sasa alikuwa anaongea naye afu aongee. Babake akamwambia shangazi yako, shangazi zako watakwambia. Unajua ni mtu anaenda kuongoza ibada, anaambia shangazi zako watakwambia. Moja kwa moja akajua hii imekwisha, mamangu ashaondoka. Akasema lakini leo sitaacha kuongoza ibada, sitaacha fighting, lazima nitimize jukumu langu. Akasimama akaongoza ibada, na ilipoisha tu akanyanyua simu sasa ajue ni mortuary ama ni hospitali na ni ipi au nyumbani. Anapiga simu anaambiwa, ah, mbona mama yuko mtaani hapa anazunguka yuko vizuri. Imagine Jumapili ya juzi. Sasa akajua hii ni shetani. Juzi wakati amejipanga kuja huyu dada Husiana, wakati amejipanga kuja akiwa kwenye gari wako njiani huko Babati, simu ikapigwa. Yaani mama yake alipona yuko vizuri, akaondoka kwenda Singida kumsalimia binti yake mwingine. Akitoka Singida wanapigiwa simu na dada yake, anamwambia njoo haraka sana kwa sababu mama yuko hoi kabisa, anatokwa damu sana na watoto sijui nani mgonjwa sijui nani, njoo. Akamwambia mimi niko njiani naelekea Dodoma, siwezi kuja kweli. Na akasema mimi siwezi kuja, Mungu aingilie kati, kwa sababu ni kweli ni daktari naweza kuhudumia, lakini wako watu watasaidia huko Dodoma, ziko hospitali huko Singida. Yeye akaamua kuja, amefika hapa tu kile kitendo cha kukataa, amefika hapa anapiga simu kule, anaambiwa mama anaendelea vizuri na wagonjwa wengine wanaendelea vizuri. Imagine ni hila za shetani ili tu aache jukumu. Kila huduma ina aina fulani ya vita. Ukisoma Samuel wa pili mlango 13, kwenye Samuel wa pili mlango wa 13 Biblia inasema kuna kijana alikuwa anaitwa Amnoni, eh? Ukisoma vizuri, Amnoni ndio alikuwa anatakiwa achukue nafasi ya ufalme. Amnoni ndio alikuwa anatakiwa achukue ufalme. Lakini hila za shetani
zikavalisha pepo la tamaa ya ngono kwa Amnoni. Lakini ngono hii sio kwa mtu yoyote, kwa dada yake tu. Kwa dada yake tu. Yaani akawa anaanza Samuel wa pili mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 akawa yuko pale tutasoma, lakini akawa anamtamani dada yake kweli kweli. Yaani pepo ile likamuelekeza kwa mtu fulani. Yaani huyu mtu fulani awe ni dada yake. Akamtamani dada yake sana. Pepo lile lile kwa hila zao, ile pepo likaenda likamuingia rafiki yake mmoja, nafikiri alikuwa anaitwa Shama au mwana wa Shama, akaingiliwa na pepo. Hebu soma pale tafadhali. Mstari wa kwanza na ule mstari wa 3. Ile pepo likaanza kwa rafiki. Na rafiki yake akaingiliwa na ile ile pepo kwa hila. Kusoma pale. Inasema. Yes. Kwa baada ya hayo Absalom, mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Yes. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Mstari wa 2. Akasononeka, akasononeka Amnoni hata akaugua. Kwa ajili ya dada yake paka kaugua kabisa. Ni to fall in love. Sasa hii ni fall in last ya fall in demon. Yaani mpaka akaugua kabisa. Yaani ameugua kwa ajili ya dadake. Kumbe anakaswa ndani, anasisitizwa ndani, ile ngono imepanda kwa vilele vya miti ili tu aweze kupoteza ufalme. Kwa sababu yeye ndiye alitakiwa achukue ufalme. Na Amnoni angechukua, Suleiman asingechukua. Kwa hiyo Amnoni alikuwa anatakiwa achukue. Lakini hila za kumnyang'anya, kwa ajili ya umbo lake Tamari. Maana huyo msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtenda neno lolote. Ndio. Mstari wa 3. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Jonadabu mwana wa Shama. Jonadabu alikuwa ndio rafiki yake mwana wa Shama. Shama, asante. Shama ni ndugu wa Daudi. Sisi tunajua hii kwenye kitabu cha Samuel mlango wa 16 mstari wa 9 na 19 kwenye Samuel wa kwanza utamuona Shama ni mdogo wake wakati Daudi anatumwa. Okay, Samuel anatumwa akamwanointi Daudi mafuta. Wakapitishwa pale, utamuona Shama naye alipitishwa. Huyu Shama alikuwa ni kaka yake, ni ndugu yake na Daudi, brother wa David. Lakini Shama huyu huyu akamzaa mtoto baadaye. Huyu mtoto akawa ni ndugu kabisa na Amnoni. Lakini huyu mtoto alikuwa, huyu kijana aliondoka kwenye undugu akawa rafiki kabisa wa Daudi. Lakini angalia jinsi ambavyo ile roho ya kisasi cha Shama, wakati Shama alipitishwa awe anointed, lakini Mungu akamkataa. Shama alibaki na ule uchungu ndani mpaka akisha atauharibu ufalme, ama si yeye atauharibu kwa mtoto wake. Sasa sikazungumzia hiyo vita ya vengeance kwa sababu ni kitu kingine tofauti, lakini hiyo nguvu ya hila ilimtumia Shama kwenda kinyume kabisa binadamu sijui. Aka ikamtumia mwana wa Shama kwenda kinyume na Daudi na Amnoni, ili Amnoni asije akachukua ufalme. Kuna vita vikubwa sana vya kupora nafasi ambayo ni hila za ibilisi. Mungu atuepushe nazo katika jina la Yesu. Kabla hujaangalia hizi vita au silaha zetu, kuna pointi nyingine ya muhimu sana tunaita dream attack. Dream attack kama vita vya mashambulizi ya ndoto. Ndoto zina uwezo mkubwa sana kwenye spiritual realm, kwenye spiritual world. Ndoto zina uwezo mkubwa sana kuwataki watu. Kuna watu ambao wameshambuliwa kwenye ndoto na wakapoteza. Lazima kuwa na uwezo mkubwa. Yaani kuna saa shetani anaweza akakushinda, akakushindwa katika mambo mengi physical, mambo mengi kiroho, lakini akaja kwa njia ya dreams, akaja kwa njia ya ndoto. Mashambulizi ya kindoto huwa yanakuwa ni mashambulizi ya ndani ya kiataki nafsi. Na nafsi inapowezwa, tumejifunza sana kuhusu nafsi. Nafsi inapowezwa, kinachochukua nafasi, kinachofuata baadaye huwa ni mtu anaanza, mwili wake unapitia katika lile shambulizi la ndoto. Wacha nikuonyeshe scripture. Hebu nisome Ayubu mlango wa 7 na mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Najaribu kuonyesha malango kuzimu yanaweza kushambulia kupitia ndoto. Unaota unalishwa, unaota
uko uchi, unaota unakimbizwa, unaota uko arrested, unaota unaoga kwenye machoo yaliyojaa ama unajisaidia kwa choo zilizojaa. Hizi zote ni mambo ya kiroho ambayo zinaitwa dream attack. Mashambulizi ya ndoto, ya mashambulizi ya kwenye ndoto yana nguvu sana. Ayubu mlango 7 mstari wa 14 hadi wa 16. Hebu nisome. Sinaleta maana kidogo. Biblia inasema. Ndio. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Yaani kuna vita vya mashambulizi kwenye ndoto. Unanitisha kupitia ndoto. Yaani ili uingie kwenye hofu, ndoto tu. Ndoto hii unam kuna ndoto zingine hazifai kabisa kuota. Kuna ndoto Nebukadnezar aliwahi kuota, alafu Saul no Daniel akamwambia, ndoto hii mfalme, ingefaa waote adui zako. Ingefaa waote wanayokuchukia. Hii isingefaa wewe uweze kuota. Ni ndoto. Ndoto ilikuwa mbaya kabisa, ambayo utaisoma kwenye kitabu cha Daniel mlango wa 4, ukienda mstari wa 19 ndio anamwambia hii ndoto ingefaa adui zako isipoi yote. Sio wewe. Yaani kuna ndoto prophet ani upasu kabisa kuota, wangeota adui zako hiyo ndoto. Sasa ni kuonesha nini? Kuna mashambulizi ya ndoto ambayo inakuja. Unaweza ota mtu anaoga stendi. Unaweza ota mtu anajisaidia kwa stendi. Unaweza ota ndoto fulani. Unasema hii ndoto hii angetakiwa adui yangu. Kweli kabisa, katika jina la Yesu singefaa mimi. Si kweli? Sasa kuna ndoto ambazo adui anakuataki kupitia dreams. Sasa kwenye kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 14 hadi mstari wa 16, hapa anasema unitishapo kwa ndoto, unaniogopesha kwa maono. Yaani kuna visions, kuna dreams ambazo unazipata lakini zinasababisha hofu kwenye maisha yako mpaka unanitisha. Twende tukiangalia hiyo ndoto usiku nini ninachokifanya, eh? Pasta endelea. Mstari wa 15. Yes sir. Hata nafsi yangu uchagua kunyongwa. Anasema hata nafsi yangu inachagua kunyongwa kwa sababu ya dreams. Tunaelewana jamani? Yaani unaota ndoto, nafsi yako inachagua kunyongwa. Kwenye ndoto, yaani inafika ma hao watu wanasema afadhali mimi kufa. Ngoma ilianzia kwenye dreams. Hao watu ambao wanakufa, ngoma ilianzia kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto ni maelekezo na ndoto sio kitu cha kupuuza. Ndoto ni vita kabisa kama vita nyingine. Ndio maana utasikia mtu anasema nilipigana, nilikapigana kama nikachukia. Kwa nini nalishwa nalishwa? Lakini sasa hivi huwa nikiota nalishwa nakataa. Ni kuonesha kuna renki unapanda mpaka unashinda hiyo vita katika jina la Yesu. Ndoto sio vita za kuchukulia poa. Kuna mtu anaota ndoto mpaka unapoteza kazi. Unaota ndoto mpaka unapoteza. Yuko mama tulikuwa naye kanisani. President atakuwa anamkumbuka sana. Akifika kuwa mjamzito huwa anaota ndoto fulani. Hiyo ndoto akiota mimba ile inakuja kutoka physical. Lakini lazima aote, na amesema zaidi ya mimba 10 ama zaidi inatokea tu, lazima tu mimi ikinitokea. Nikishaota hiyo ndoto najua. Yaani mpaka imefika mahali nikawa najua. Tuliposimama naye mpaka akapata mtoto kwa eneo la ndoto. Lazima uwe na ranking ya kushinda kwenye eneo la dreams. Hebu endelea mpaka 16. Na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Anasema kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Yote ni safari iliyoanza kwenye dream. Inaanzia kwenye ndoto mpaka mtu anachagua physically sasa bora kufa. Mpaka mtu anaingia kwenye kufa. Enda baada ya 17. Hallelujah. 16. 16. Ninadhoofika, sitaishi siku zote. Usinisumbue. Kwani siku zangu ni uvuvio. Anasema ninadhoofika na sitaishi siku zote. Yaani ndoto zinampeleka mpaka inafika mahali anajua kabisa kwamba sitaishi. Kwa mlolongo wa hizo ndoto, sitaishi tena bila paralysis, bila kuchanganyikiwa, bila kupoteza kazi, bila kwa hivyo ni dreams. Kwa hiyo wakati mwingine spiritual warfare tuzielekeze kwenye ndoto ambao tunaziota. Malango ya kuzimu yamekuwa kiniletea ndoto za namna hii. Sasa unaataki malango kupitia hizo dreams. Mathayo 27:19. Biblia inasema hivi, Mathayo 27:19. Yule wakati Yesu Pilato amekaa kumsaliti Yesu, kumhukumu Yesu, mke wake akaja spidi, akamtumia waraka, akamwambia chana huyo mtu kwa sababu nimepata usumbufu mkubwa sana wa ndoto usiku kucha dhidi yake. Kwa hiyo angalia huyo mtu si mtu wa kawaida, achana na yeye. Kwenye kitabu cha Mathayo 27:19 akasema nimeteseka kwa ndoto usiku. Ndoto ni spiritual information. Ndoto ni taarifa za kiroho za kupoteza kazi, kupoteza afya, kupoteza biashara, kupoteza uzao, kupoteza kanisa au kupata.
inategemeana kwamba kabla ijatokea huwa lazima ianze kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tusije tukawahadisia watu kwamba huwa ndoto yangu nimeota iko hivi na hivi na hivi. Hii ndoto ni mbaya sana. Chukulia ndoto seriously. Yaani ndoto inapokuja kama ni mbaya, si lazima ukimbie ili mtu akaitafsiri. Ndoto zina mambo mengi ya kutisha sana. Unapofikiri wanadamu ndio atakayetafsiri, kuna vipande vya ndoto utapata shida navyo. Yaani kwa maana kwamba watu wanaweza kutafsiri ndoto. Hata wakati mwingine kuna vitabu, hata wakati mwingine kuna mtandao wa kutafsiri ndoto. Lakini ndoto huwa zinakuja kulingana na majira au matukio yanayoendelea. Unaweza ukaenda mahali ukampa mtu tafsiri ya ndoto, akakupa tafsiri yako, lakini kihalisia wale watafsiri wa ndoto wa zamani sio kwamba uwezo ule ulikuwa tu juu yao ili watafsiri ndoto. Mungu aliwapa neema ya kutafsiri ndoto kulingana na tukio lililokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafika mahali ambapo unaweza ukaota ndoto nyota, lakini nyota ikawa jua, lakini jua ikawa sio mama wala sio baba. Nyota ikawa ni kitu kingine ama jua ikawa kitu kingine. Sasa ukitafsiri ndoto kwa njia ile ile, kama unajua ukiota hivi ni hivi, moja kwa moja unaweza ukashindwa. Na ndio maana tafsiri ya kwanza kabisa ya ndoto ni hii. Kama ndoto ni mbaya, lazima ujue hii ni malango ya kuzimu dhidi ya maisha yangu. Sasa unaanza kuikaunta. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoto hii ni njema, unajua mbingu, sasa na kitabu cha Yeremia 29:11. Hii ni taarifa. Mungu ananiwazia mawazo ya amani. Kwa hiyo tunapenda kutoa dhabihu. Unatoa dhabihu kulingana na ndoto ivikwa mwili itimie au isitimie kabisa. Yaani hizi ni kutokana na hiyo ndoto ina maudhui namna gani. Ukisoma kitabu cha Daniel mlango wa 4, ukisoma mstari wa 4 hadi mstari wa 5, ukiendelea kusoma hiyo mistari hapo, utaona hiyo ndoto ilikuwa inatisha. Hiyo ndoto ilikuwa inatisha, ni ajabu. Anasema kaibuka mti, mara kaibuka upepo mkali, mara upepo kaanza kuvuruga bahari, mara ukafanya hivyo wanyama wakatokea wa kutisha bahari baada ya kuchafuka. Hii ndoto ilienda, ndio mistari wa 19, Danieli anamwambia mfalme, hii ndoto heri angeota adui zako, lakini sio wewe, kwa sababu ni mbaya kabisa. So ndoto zina maana nyingi sana. Daniel mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4 kwenye kitabu cha Daniel, akaota ndoto ambayo ilimfadhaisha sana uso wake, ilimfadhaisha sana ndani. Kwa hiyo ndoto ni nguvu yenye uwezo wa kusababisha kukufadhaisha siku yote na kuwa mbaya kwenye maisha yako. So hizi ni hila za shetani ama vita kupitia ndoto. Inafika mahali ili tuweze kumdefy, kumnajisi huyo mtu hapo, tumletee chakula, tumletee samaki, tumletee nyama, tumletee kitu fulani. Unakula kwenye ndoto, unakula kwenye ndoto, au tumdefy. Inakuja kitu tunachoita spiritual husband, spiritual wives. Unakuwa ni mwanamume alafu unapata mwanamke unalala na yeye kwenye ndoto, au mwanamume mwanamke unapata mwanaume unalala naye kwenye ndoto. Wanaposhindwa kukudhibiti kupitia vyakula, wanaposhindwa kukudhibiti kukunajisi kwa namna fulani, wanakuja kupitia dreams. Sasa wanakuja marines spirit, zinakuja ili tuzianze kuharibu. Unaota ndoto, wakati mwingine unaota ndoto upo darasani, lakini upo kwenye darasa la pili la tatu. Yaani uko shuleni, lakini madarasa yale ya nyuma kabisa uliwahi kuyaacha miaka mingi sana. Hii ni kuonyesha kuna nguvu wakati mwingine ya stagnation, kwamba wewe hujawahi, japo ulitoka darasa la pili ukaenda la saba ukaenda sekondari, lakini umeenda chuo na sasa uko kwenye ajira. Lakini kwa nini unaota ndoto uko darasani? Wakati mwingine sio kama Mungu anataka ujifunze jambo jipya, ni kuonyesha kwamba maisha yako tangu ukiwa darasa la pili ulipatwa na spirit ya stagnation, roho ya kudumazwa. Kuna nguvu ya dwarfness, kwa hiyo hauwezi kwenda mahali popote. So unahisi unakuwa mkubwa, lakini kuna vitu haviendi. Hizi ni dream attack. Kwa kuna nguvu ambazo zinakushambulia sana, lakini kwenye ulimwengu wa ndoto. So Mungu atupe uwezo wa kushinda katika jina la Yesu. Niende raga kuonyesha funguo ama silaha za vita vyetu. Sasa kwenye silaha za vita vyetu, hapo kwenye ndoto umepata kitu kidogo. Kwenye silaha za vita vyetu ambazo zinatajwa, Biblia inasema silaha za vita vyetu kwenye kitabu cha Wakorintho. Ukisikia neno silaha za vita vyetu, ni kuonesha kwamba basi tunayo vita na tuko na silaha za hizo vita. Kwenye kitabu cha Wakorintho nasema kwa habari ya silaha za vita vyetu, kama kuna silaha za vita vyetu, basi sisi tunayo vita. Ni Wakorintho mlango wa 10, si ndio?
Ni Wakorintho pili ama wa kwanza? Wa pili mlango 10 mstari wa 3 hadi 4. Na silaha za vita vyetu. Kwa hiyo kama kuna silaha za vita vyetu, basi kunayo vita. Hii vita sio swala la kuambiana tu. Vita ni kweli kabisa ipo. Upende usipende, ukubali ama la, tupo katika vita. Na kwa nini tusio kwenye kabila lingine la Lawi ama wengine? Tukaitwa kabila la Yuda ni kuonesha sisi ni simba. Na simba hawezi kula mawindo yake bila kupigana, bila kuweza kurule. Na sisi sasa ni wapiganaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima vita tuweze kuvishinda. Sasa kuna silaha za vita vyetu. Sio tu wakati wote ni mikesha. Si wakati wote tu ni kufunga. Kufunga ni kuzuri sana. Lakini kuna silaha za vita vyetu. Na waahidi mapema sitaweza kuzungumzia silaha zote. Lakini silaha ya kwanza ambayo ni very powerful inazungumzia ni strong priest. Yaani kila mtu anapaswa kuwa na kuhani mwenye nguvu kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Vita yoyote lazima kuhani asogee. Sisi kwenye kizazi hichi huwa tuna roho ya uasi, kupuuza sana kuhusu kuhani, kudharau sana kuhusu kuhani. Lakini kuhani ni alitambuliwa tofauti sana na sisi tunavyomtambua leo. Kuhani hakuwa tu nyenzo ya kuweka watoto wakfu kanisani. Kuhani hakuwa tu mtu kwa kusimama kanisani kuhubiri hapa. Kuhani alikuwa na nguvu kubwa tatu ambazo zilitajwa na zilipewa hizo heshima. Mimi nitakwenda kuonyesha, lakini kabla ya kwenda kuonyesha kuhusiana na kuhani, nije kwenye maandiko matakatifu. Anapozungumzia high priest ama strong priest, anazungumzia kuhani imara, kuhani mwenye nguvu sana, kuhani mwenye uhai ndani. Anazungumziwa hapa huwa ni nyenzo yenye uwezo mkubwa. Kwa sababu gani? Kuna renki katika maisha huwezi kuzishinda kwa sababu ya notes ambazo uko nazo. Si ni kweli prophet? Kuna mahali ambapo unamhitaji priest. Hata wachawi kuna renki ambazo huwezi kuzishinda isipokuwa uwe na kuhani. Na ndio maana kwenye maisha yako, watu wa Dodoma, kwenye maisha yako yote uko na kuhani. Muombe Mungu sana. Nilizungumza na moja sister mpenda sana kule kanisani, anaitwa, tunamuita mama Joy, anaitwa Vicky. Vicky siku moja aliniambia, dua yangu, maombi yangu ni kuweza kuogopa kuhani, kuheshimu kuhani. Yaani akaniambia, alikuwa ameniletea maua, anapenda sana maua yule binti, akaniletea maua. Tulikuwa tunakamwaka jana kama mwezi wa 4 au 5, akiwa ameniletea mvua sikuwa sikinyesha. Tuko tumekaa naye tunaongea, akaniletea zile maski za kwenda nikiwa shambani nivae, nikipiga madawa boxi mzima. Kwa tuko tunapiga story na yeye tunaongea, akaniambia ni ayo imekuwa maombi yangu. Yaani kama ni kufunga, huwa kuna wakati nafungaga yeye. Kwa sababu nimegundua tangu nilipompata kuhani, kuna maisha mapya kabisa nimeyaishi. Wala sija struggle kuyaishi. Kuna vitu nimevifikia, siku struggle kuvifikia. Akasema sasa Mungu aliniambia niweze kuogopa na kuheshimu kuhani. Akasema baba, ukiona sikuandiki message, si kwa sababu sina cha kuandikia, ni kwamba nafika mahali naandika nafuta. Naandika nafuta kwa sababu nahitaji sana kuweza kuheshimu. Nisiwe ni mtu ambaye ninaweza kunyanyua tu simu nikakurushia message. Tunasikizana chachi. Yaani kama nina hamu tu ya kuandika, kama nakusalimia itoke ndani na kusalimia. Kama kuna swali na kuuliza litoke ndani, ambalo sasa hili swali nimeona president wangu wa Lioness anaweza kuwa ameshindwa kulijibu, ndio niweze mami pia ameshindwa, basi nilete kwa. Lakini lazima maswali haya nikilipeleka kwa president, nikipeleka kwa mami, linajibiwa haraka sana. Na ndio maana unaweza kuona mwezi na mwezi sikwambii chochote pale. Wakati mwingine ukiniandikia message ama ukanipigia, napokea. Lakini wakati napokea, kama niko nyumbani, watoto wangu wanajua kwamba pastor baba yangu amenipigia simu. Kama niko ofisini, wanajua kabisa kwamba kuna mtu amenipigia simu. Akasema kwa sababu najua kuna kitu ambacho unacho kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa la kwanza au zamani, kuhani ya kutolewa jamani kama mtu anayetangulia tu kutoa sadaka ili watu wapite. Kuna namna alitajwa kibiblia. Kabla sijakupa hizi maana tatu, ni kuonyeshe hapa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 20. Prophet, kuna watu hawawezi kuomba sana, lakini kuna watu wanashinda vita kwa sababu wanaye priest. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuhani ana uwezo mkubwa sana. Sisemi msiombe, lakini kuhani
anaweza kugeuza maisha ya watu ambaye amefanya. Kuhani ana nguvu kubwa sana ya uumbaji ndani yake. Yaani kuhani ana nguvu kubwa sana ya utengenezaji ndani yake. Kuna watu ambao walikuja hapa chache. Wengine washakuwa wazee sana. Sio uzee ule mzuri, uzee wa kushindwa. Lakini kuna watu unaweza kufika mahali ukajikuta maisha yao, miaka yao inasonga, lakini bado wako smart sana kwa sababu tu ya uwezo wa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17, msomee chapu chapu pale mpaka mstari wa 20. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo unahitaji high priest, strong priest. Unahitaji kuhani mkuu. Makuhani wako wengi sana, lakini unahitaji kuhani mwenye nguvu ili akusaidie. Kuna vita ambavyo kuhani wako tu anasababisha wewe kuvishinda, wewe kuvuka. Ndio maana sisi kuomba jamani, kudumu saa nyingine kanisani, saa nyingine unaacha. Jana nafikiri jana asubuhi pastor Eva alikuwa akiniambia kwamba yani wakati kama mimi nipo kwenye kikazi ya Arusha ama wakati mwingine pia niko hapa, prophet muda mwingi sana huwa anautumia kuja huku kanisani, anakuja ofisini, atakuwa hapa muda mwingi sana. Alikuwa ananieleza akisema hii ni kitu kubwa sana na si makuhani wengi wanaweza kufanya hivi. Unaweza kuona ana nyumba mpya ambayo ndio ameingia, huwa kuna raza upya. Mimi nazungumzia hivi kwa sababu mimi nilikuwa kabla ya kuingia Christmas lazima sister yangu awe amenipiga. Yaani ilikuwa ni maisha, kwa sababu moja, nikiletewa nguo kabla ya Christmas siwezi kuvumilia ile nguo na vizio wamelala wote. Siku moja nilivaa, nikavaa shati ya mikono mirefu na mistari mistari, nikapiga na suruali ya kudry nilinunuliwa kwa ajili ya Christmas. Kwa hiyo sasa nilinunuliwa siku ya soko, ilikuwa siku ya Jumatano, alafu kumbuka sasa Christmas inakwenda kuangukia Jumapili, nakumbuka sana. Kwa hiyo lazima tunakwenda, ama ilikuwa inaamkia Jumamosi. Kwa hiyo tunaenda, mimi nikaletwa Jumatano, nikaonyeshwa, nikajaribisha, imekaa vizuri. Kaambiwa kesho inafuliwa. Nikaiangalia nilipoficha, tukaenda kulala, usingizi haukuja. Haukuja kabisa. Ikafika wamelala wote, mimi nikaamka. Nikaenda nikaitest tena. Sasa katika ile kuivaa nikatoka nje. Namshukuru Mungu palikuwa pana mbala mwezi. Nikajiona kama ndio na machi sasa kuanza kwenda mbele za warafiki zangu kuwakomoa, kuwaonyesha kitu imekuwa. Unamkomoaje kwa kitu yakopewa? Lakini nikajipanga kabisa, nikajionyesha sasa. Ile upepo ilivyonipiga nje na nimeridhika, nikaingia na nikasahau kufua, nikalala nao. Asubuhi sister ameamka tu hivyo amenikuta niko naye. Akapana na makwenzi, alikuwa na uwezo mkubwa wa kupiga makwenzi. Alinipiga hata hiyo ibada isikuwa na hamnayo tena, lakini ni raha. Sasa kumbuka hapa kwenye kuhani anakuja, kuna wema, kuna uzuri sana wa kuwa na priest. Sasa kuna wema kukutana na kuhani kwenye maisha, si tu kwa sababu atakupatia na ivera, si tu kwa sababu ataongoza ibada kwa ajili yako. Kuhani alikuwa ana uwezo wa kiroho mkubwa sana. Sisi makuhani, Bwana Yesu asifiwe, hatukupaswa tu kufurahia vyeo ambavyo tuko navyo. Tunahitaji ku maintain ule uhai wa kikuhani, kwa sababu kuna watu wanashinda nyumba yetu kwa sababu tu ya uhai wa kuhani. Yaani kuwa kuhani kama jina, ukavaa kanzu, ukavaa shati ni nzuri, ukavaa kola ni nzuri sana, lakini haitamtoa mtu mahali popote. Inamtoa mtu wapi? Isaya 24 mstari wa kwanza inasema, kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake. Somebody say amen. Sasa unaweza kuona hali ya kuhani, kama kuhani yuko hali, watu wanaweza wakapenya tu. Inafika mahali pasa, kuna watu wanapenya, wanashinda. Isaya 24 mstari wa kwanza kuanzia pale mpaka mstari wa 3 kuendelea, anasema kama ilivyo hali ya kuhani. Lakini tutarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Makuhani walikuwa wengi sana kwenye Mwanzo 14. Ibrahim anarudi vitani, anamkuta kuhani aliye hai. Tusifurahie kwamba sisi tu ni makuhani, lazima tuhakikishe watu wanavuka kwenye aina ya vita kupitia sisi hapa. Soma pale pasta, mstari wa 17 mlango wa 14 kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema, yes, Abraham aliporudi kutoka kupigana na Kedoloma, Kedoloma, na wale wafalme waliokuwa pamoja naye,
mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe. Ndio. Nalo ni bonde la mfalme. Mhm. 018. Mm-hmm. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Uh-huh. Naye alikuwa kwani wa Mungu aliye juu sana. Ndio. 019. Mm-hmm. Akambariki akasema, mm-hmm. Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Mm-hmm. Muumba mbingu na nchi. Yes. 20. Mm-hmm. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, mm-hmm. aliyewatia adui zako mikononi mwako. Mm-hmm. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo 14:14 alitokea mfalme na akatokea mwingine. Huyu Melkizedeki ambaye alikuja, Biblia inasema naye alikuja akamkuta mfalme wa Adulaoma yuko pale. Wakati wamesimama mbele na Ibrahim amekuja kutoka kwenye vita, Biblia inasema kwamba Ibrahim amekuja ameteka mateka. Ibrahim ana fedha, Ibrahim ana dhahabu, Ibrahim ana watu. Lakini huyu mfalme alipokuja mbele yake, Biblia inasema kwamba Melkizedeki aliposimama, yeye alikuwa amebeba mkate na divai. Angalia strong priest. Huyu kuhani mwenye nguvu ambaye amekuja, hakuja kwa Ibrahim kwa sababu ya kupata vitu. Alikuja akiwa tayari ana mkate na alikuwa na divai. Huyu priest ambaye anaweza kuwavusha watu, huwa makuhani hao wamepotea. Na kilichowapoteza ni dhiki na njaa. Njaa imesababisha makuhani wengi sana washindwe kuwavusha watu. Lakini Melkizedeki alikuja akiwa hana njaa. Alikuja akiwa amebeba mkate. Na huo ndio mfano wetu wa kwanza unatufundisha ili tuweze kuvuka. Lazima tumpate kuhani ambaye dhiki ameishinda tayari. Kwa sababu malango ya kuzimu, kama kuhani hajashinda njaa kwenye maisha yake, hayawezi kukuvusha. Kama kila saa atakuangalia wewe ndio avae, wewe ndio ale, wewe ndio aishi, huyo kuhani hata kuvusha. Kwenye kitabu cha Isaya 24 nasema, kama ilivyokuwa hali ya kuhani, ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wangu. Ndio maana sisi makuhani tunafaiti kuwa na nguvu kuyashinda malango ya kuzimu kwenye uchumi, kuyashinda malango ya kuzimu kwenye maisha. Hasa Melkizedeki anakuja, anamuona mtu anakuja, haangalii mali zake. Anamwambia, aimidiwe Mungu aliyekupa ushindi katikati ya adui zako. Alafu anampa mkate, anampatia na divai. Ibrahim mwenyewe akasema, no, sasa huyu ndio kuhani nayepaswa kukaa pamoja naye. Kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 7 mstari wa 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Hebrews, Waebrania mlango wa 7 na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Nataka tuiangalie pia hii chapchap kuhusu kuhani. Tusome hizi haraka. Kwenye Waebrania 7 mstari wa kwanza hadi 4. Nazungumzia unahitaji strong priest kwa ajili ya vita vya kiroho. Usipokuwa na kuhani ambaye amevishinda vita, huwezi kuvishinda kwenye maisha. Ndio maana Christians hawashindi kwa sababu pia watangulizi wao wameshindwa kushinda. Ndio maana tunakesha. Priest ameacha, kuna upya kama nilivyosema, upya wa nguo, upya wa nyumba. Kama mimi ilinisumbua, hata wewe kuna saa unatamani kukaa kwa nyumba yako mpya, unaifurahia nyumba yako. Kuna kitu utakiona, kuna rangi za kubadilisha ama za kupaka tena, ungependa. Lakini why unakuja kanisani? Si tu kwa sababu tunapenda, lazima tushinde sasa ili watu wengine waweze kushinda. Na ndio maana unaweza kuona pasta anaacha nyumba yake, anaacha, anakimbilia, si kwa sababu nyumba yake haifai kukaa, inapendeza kuishi pale, ni mahali pazuri sana, lakini ili tu Mungu aweze kumpa renki nyingine kwa ajili ya watu wake, inamlazimu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Somo la Waebrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yes sir. Inasema, mm-hmm. kwa maana Melkizedeki, mm-hmm. yule mfalme wa Salemu, ndio kuhani wa Mungu aliye juu, mm-hmm. alikutana na Ibrahim. Kuhani wa Mungu aliye juu, eh? Alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme wa akawabariki. Eh? Akambariki. Akambariki, yes. Mstari wa pili. Mm-hmm. Ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 na vitu vyote. Mm-hmm. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Mm-hmm. Tena mfalme wa Salemu, mm-hmm. maana yake mfalme wa amani. Alikuja kama kuhani na alikuja kama mfalme. Na yeye mahali popote alikuwepo angeweza kutengeneza peace, amani. Oh. Wale watu wanachukuliwaga hapo na jeshi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, wanaenda Kongo kulinda amani. Unajua hawaendi Kongo kulinda amani, wamevaa suti kama prophet namna hii. Wanaenda kulinda amani lakini wamebeba bunduki. Hii ni kuonyesha kwamba amani hailindwi bila mapigano. Kwa hiyo inaonyesha kwa nini Ibrahim aliweza kumpa Melkizedeki vitu vyote. Ni kwa sababu Melkizedeki alikuwa mfalme wa amani, aliweza kupigana mpaka katisha maadui wote. Siku zake kukawa kuna peace. Pastor,
tusipoweza kufight kuhakikisha kuna peace kwa watu tunayowaongoza, hawezi kutuheshimu, hawezi kuwa upande wetu. Kwa tuna kazi kubwa ya kupigana ili kuhakikisha wakina mama. Na ndio maana mimi prophet nakuaga mara nyingi sana kwenda kwa mkutano wa Lioness, najitokeza pale si kwa sababu sina kazi nyingine, niko nazo, lakini kama priest lazima nihakikisha kutakuwa na peace kwa wakina mama. Hawezi kuwa na mafanikio bila kuwa na amani, amani kwenye miili yao, amani kwenye usawa wao, amani kwenye uchumi wao, amani kwenye ajira zao. Kwa hiyo kuna wakati nakaa wanapokesha pale kanisani, wakina mama wakesha, mimi nakuaga nje, si president mnaniona, nakuaga nje, nasema mimi ni kuhani, mimi watawezaje kuniona Melkizedeki? Wakati praise, hakuna siku kwaya iliwahi kuja au praise wakafanya mkesha, wakaanza kufanya mpaka kamaliza, mimi kama nimelala. Tangu wameanza wananikutaga nje, wanafanya maombi yao, wanabeba zana zao za kwenda kupumzika, mimi nakuwepo pale. Wao inafanya hivi kwa sababu Melkizedeki alikuwa ni strong priest. Mungu akampa renki ya kuwa king pia. Yaani unapokwenda priest, unapovuka kwenye ile renki ya strong, unapewa nafasi ya kuwa king, yaani mtawala. Asingeweza kuwa na mkate kama asingekuwa mfalme, asingeweza kuwa na mkate, asingekuwa na divai kama asingekuwa mfalme. Kwa anamletea mtu, anampa aweze kula. Wakati tumekuja juzi saa moja hivi tumeshafika Babati, tukiwa pale Babati pastors wangu walikuwa hawajanywa chai. Wakati tumeingia kwa chai pale, nikamwambia basi watu watakunywa kunywa chai mara moja, mimi nitalipa. Nimeenda kunawa mikono tu pale, kurudi hivi nikagundua tayari John ameshalipa. Nikasema why umenipa? Mimi ndo natakiwa nilipe. Kwa nini umenipa? Akasema hapana, mimi kwanza ndio mwenyeji. Kwanza mlipofika hapa, mimi ndio mmenikuta. Lazima nilipe. Nikamwambia nalipa mimi. Akasema hapana, utalipa siku nyingine. Lakini hapa utalipa. Hilo tunazungumzia kuhani anaweza kupata renki ya kifalme. Yaani mtu ambaye anaweza kuwa na nguvu, mali ukikosa ufalme na ni kuhani peke yake, utapata shida nyingi sana. Utaongozwa hata na mapepo wewe. Utaheshimu hata na mapepo. Yatakwambia hivi na utafanya. Unajua pastor, ukiwa una renki ya ukuhani, viongozi wako hapa wakiwa na renki ya ufalme na ukuhani, anaweza katokea mtu hata huku ndani ya chaki, mshetani kabisa, mbaya, na inatakiwa uwape assignment. Kuna jukumu la kufanya. Aweza kufunga ile enter. Wacha nitoe mfano wa engineer. Engineer inawezekana anatakiwa muende mkamwambie engineer aje. Si lazima wewe uende kwa watu wataondoka. Lakini kama engineer wewe anatakiwa afanye kazi, yeye au mke wake ni nyang'ao, na inatakiwa watu uliowatuma wakifika pale wasile chakula. Kama unatuma watu wenye njaa watakula. Wenye njaa watakunywa. Yesu alisema anawatuma akimsalimie mtu njiani. Wale watu walikuwa na renki. Kama ilikuwa sio ule mkoba wa pesa wako nao, wangesalimia kila mtu iliwapewe shikao, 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 wangefanya maujinga jiani, mapepo yasingeanguka. Tunahitajika kuwa na renki hizi, kuhani na ufalme. Sisi hatuwezi pigana na ufalme kama hatuna renki ya ufalme. Lazima tuna hii renki ndani yetu, ili tunyamazishe kingdoms, tunyamazishe falme. Waefeso 6, nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme. Unawezaje kupigana na falme ukiwa maskini? Unawezaje kupigana na falme ukiwa ombaomba? Unawezaje kupigana na falme wakati zinaweza zikakununua? Yuda Iskariote alisema tu ni vipande vya fedha nitamuuzieni Jesus, akaweza na wale wasee, kwa sababu renki hiyo haikuwa ndani yake. Lazima sisi tuwe strong. Mko hapa, fateni tii chini ya nabii ambaye yuko strong, mtapenya kabisa. Kwani nikupe scripture. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma pale. Endelea kusoma pale. Ini Waebrania 7 verse 1 mpaka 4. Mstari wa 3. Yes. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo siku zake. Nilitamani kusema hiyo lakini sitakuwa na time hapa. Lakini nitawagusia kitu fulani. Melkizedeki alikuja. Kwa nini alikuwa na uwezo mkubwa sana? Biblia inasema kitabu cha Esther mlango wa 2. Esther aliambiwa na mjomba wake, usiende mahali popote hapo kwenye ufalme ambao tuko nao. Hizi falme ni mbaya sana, zina witchcraft ile mbaya. Usijitambulishe kwa jina la mama yako wala la ukoo wako. Usijitambulishe kwa majina yenu ili uweze kunyamazisha
hizi falme. Biblia inasema Esther akatii, alienda kama Esther wa Mungu na hakujitambulisha na baba kakaa mjomba wake ambaye ni Mordekai alisimama kama kuhani wake akamwambia usijitambulishe. Kwa hiyo Esther alisimama kwa renki ya Melkizedeki, akasimama mbele ya Ahasuero na ufalme wengine. Hii ilimsababisha Vashti apoteze enzi yake na Esther achukue ile enzi. Biblia inasema ni kwa sababu Esther hakujitambulisha kwa watu waliofeli ama watu walioshindwa. Turudi kwa Melkizedeki. Melkizedeki anasimama, Biblia yako inasema hakuwa na mwanzo wa ukoo wake wala kujulikana mwisho wa ukoo wake. Kwa nini aliweza kurudi? Ni kwa sababu mapepo yalipokuja hayakupata ile kimaro ndani yake, hawakupata ile mtui ndani yake, hawakupata ile molemi ndani yake, hawakupata ile lema ndani yake, hawakupata ile laiza ndani yake. Mnanielewa jamani? Yaani mapepo yalikuja, high priest ama kuhani strong hajitambulishi kwa ukoo wake, anajitambulisha kwa uhai alionao ndani. Na hii ndio inasemwa, Biblia inasema Melkizedek, Ibrahim hakuona ile ukoo wao, watu wa Mbeya, watu wa Meru, watu wa Iringa, watu wa Unyaturu. Aliona life ikitembea pale. Ukisafiri na roho ya kwenu, utabaki kuwa na njaa, utabaki kuwa na dhiki, utabaki kuwa dhaifu. Na ndio maana kuna saa lazima tushinde zile hali zetu sote, tujitambulishe sasa kwa mtu mwingine ndani yetu. Melkizedeki, Hebrews chapter number 7, Biblia inasema kwamba hawakujua mwanzo wake, hawakujua mwisho wake, akamfanywa milele. Uhai ulioko ndani yake sio uhai wa leo. Ukoo wetu sisi kuna mahali ulianzia, labda kwa wanyama, labda kwa miti, labda kwa nyoka, na ukafika mahali ukaisha. Wanyaturu wana ukoo unaitwa Wanyanchoka, yani maraki walianzia kwa nyoka. Kuna wengine walianzia kwa maji, wanaitwa Mungu Manchi. Wengine walianza kwa mnyama, wanaitwa Wanyampara. Sasa sisi hapa lazima tuanzie kwa Mungu ambaye haishi, ambaye hana mwisho. Ye Mungu ambaye anaendelea na kuendelea. Mapepo yanatupiga nyuma ya koo zetu, nyuma ya falme zetu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Ibrahim, nataka uwe baba mataifa, lakini haitawezekana kwa sababu kwanza unajitambulisha kwa taifa dogo maskini, unajitambulisha pia kwa ukoo mdogo fukara. Toka kwenye nchi yako, toka kwenye ukoo wako, toka kwenye nyumba baba yako, nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Ibrahim alienda, alitoka kwenye mianzo yenye ukomo, akakonektiwa na baba ambaye anaitwa Melkizedeki, ambaye na yeye pia hana mianzo, yeye ambaye hana mwisho. Hii ndio tunazungumzia strong priest. Kama kuhani wako bado anateswa na roho za kwao, haezi kukuongoza wewe, na ndio maana uweze kushinda. Prophet aliniambia jana usiku, akasema alienda kumjengea mama yake nyumba. Pale alipojenga kuna uchawi, pale alipojenga kuna majini, lakini anasema hawajatuweza wala hawajamweza mama yangu, bado tunaendelea kuishi. Hilo tunazungumzia, lazima priest ashinde roho za kwao ndio avushe wengine waweze kushinda roho zingine. Tunaishi na watu ambao wao wenyewe roho za kwao zimewalemea, bado tunahitaji wavushe za kwetu. Hawataweza, nahitaji strong priest. Kuhani mwenye nguvu ni ufunguo vita vya kiroho, ni ushindi wa vita vya kiroho, ni uweza wa vita vya kiroho. Mama mmoja alikuwa mchawi sana, akaacha uchawi wake. Wenzake akamwambia, umeacha, umeokoka, tutakushughulikia. Siku moja akamwambia, wakamtumia ujumbe kabisa kwamba leo hii tunakaa kwa ajili yao. Na yeye kwa sababu kwa mchawi anajua vikao vikikaa dhidi yao, dhidi ya watu, anajua itakuwa. Akamwambia kaeni, kaeni hicho kikao, na mimi naenda kwa kuhani wao, na mimi nakwenda kwa mwenyekiti wangu, na mimi nakwenda kwa mtu wangu, na mimi nakwenda kwa mwenye nguvu wangu. Akanifuata akaniambia, baba, wamekaa leo, wanakaa sana nani usiku leo, wanakaa. Mimi nikamwambia, umemwambia? Akasema, nimewaambia wakae, na mimi naenda kukaa, na mimi naenda kukaa, na mimi naye mtu mwenye nguvu. Kwa nini alikuja? Alikuja na tulila, tulirudisha juu yao, tukarudisha kama ni chungu, wanavunja kufa. Sisi hatukuomba ili wasamehewe, sisi hatukuomba ili iweje, hatukupoza. Tuli reverse ile chungu, tukasema kwa jina la Yesu, kama wachawi wanavunja viti ili usiwe na enzi, usiwe na kiti, na leo tunavunja vya kwao. Tunavunja kuanzia cha aliyeleta ujumbe, na sisi tukalaani usiku ule. Wakati wao wanalaani,
nasi tunalaani. Wakati wanavunja, nasi tukavunja. Nikamwambia niambie, huwa mnafanyaga nini kule? Akasema kuna wakati tunachukua fimbo. Kama ni watu watano, tunachukua fimbo zao. Zile fimbo tano, kama wanaongoza kwenye biashara, wanaongoza kwenye familia, wanaongoza shuleni, tunanuiza, tunavunja zile fimbo. Tukisha zivunja zile fimbo, na wao pia zinavunjwa. Akaniambia hivi, si mara zote huwa tunasema tu hivyo. Kuna wakati tunatumia maandiko, maandiko matakatifu. Akanisomea kitabu cha Mwanzo, kinasema hivi, fimbo yako ya enzi. Kwa unaweza ukaona wachawi pia wanajua kuhusu fimbo ya enzi. Akasema tunavunja ile fimbo na kule tunavunja. Kama anaongoza popote anapoteza utawala, na sisi tukazileta. Usiku ule tukaanza kusema fimbo ya fulani tunaivunja. Sisi ni mbaya kabisa. Hatukuvunja kama wao. Sisi tulikatakata kabisa. Yaani vipande vipande tukavunja. Unajua kilichotokea? Yule aliyemwambia nitakuja aligongwa na toyo. Aligongwa na toyo. Siku nne mbele aligongwa na BP. Alilazwa kwa hospitalini. Mwingine alikufa, na kilichomuua ni kitu cha kijinga sana. Alikuwa anavuta nondo, wakati huko juu kuna vitu. Mavitu yakaanza kumwangukia, yakampiga kwa utosi. Nikaja nikaambiwa alikufa. Mungu anafanya nyuma ya kuhani. Kuhani ni moja kati ya nyenzo zenye nguvu. Hii fasting, hii kuomba, hii kupigana na nguvu za giza, si kama anapenda, lakini kuna watu wengi nyuma yangu. Kuna kati najihisi kama nyuma yangu mimi ni semi trailer, navuta watu wenye nguvu, navuta makontena yenye nguvu. Kwa hiyo lazima ni fight na hizi nguvu ili kizazi changu kiweze kuvuka. Melkizedeki alipewa si kwa sababu aye ni kuhani tu, ni kwa sababu ni strong kuhani. Strong kuhani. Praise God. Njaa inatuondolea makuhani wenye nguvu kwa miaka mingi. Dhiki imetuondolea makuhani wenye nguvu kwa miaka mingi. Na ndio maana wanadharauliwa. Haleluya. Ukuhani linki. Mungu alimwambia Daudi, alimwambia Musa, pandishe Musa Aruni mlimani. Alipovua ile kanzu ya ukuhani, Aruni akafa. Ukuhani linki. Ikiondolewa unakuwa mtu ovyo, hata si wa kawaida. Unakuwa ovyo kabisa. Sasa Biblia inasemaje? Endelea kusoma hii mstari mpaka wa 4. Haleluya. Si nzuri? Wala mwisho wake, wala mwisho wa uhai wake. Okay, soma mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Soma mstari wa 15 hadi wa 18. Nasema, tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi. Ikiwa ametokea kuhani mwingine dhahiri ya Melkizedeki. Mstari wa 16. Asiyekuwa kuhani kwa sheria ni amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Mstari wa 17. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Mstari wa 18. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Mstari wa 19. Mstari wa 18, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 7 anaelezea kuhusiana na uhai aliyokuwa nao Melkizedeki. Anasema Yesu naye alikuja akavikwa ukuhani huu mpya wa Melkizedeki kwa sababu ni ukuhani usio na ukomo. Kwenye kitabu kingine kinasema ni ukuhani usio na kifo kifo, ni ukuhani usio na kukatizo katizo, ni ukuhani usio na kuzuiwa zuiwa. Yaani Melkizedeki alikuwa na uwezo mkubwa wa kuondoa ukomo kwenye maisha yake. Na ukisoma mbele Biblia inasema kwa nini tunahitaji kuhani mkuu. Waebrania 7 mstari wa 12 anasema kwamba ni mahali popote kuhani anapokuwepo sheria zinabadilishwa. Kuhani ana uwezo wa kubadilisha zile sheria. Waebrania 7 mstari wa 12 ana uwezo kuchange zile sheria. Anabadilishaje sheria? Ziko strong laws. Kuna sheria zenye nguvu sana ambazo prophet hapa kanisani watoto wako hawawezi kuzibadilisha. Inabidi wewe ndio uzibadilishe. Na ndio maana Biblia ikasema ukuhani ukibadilika sheria nazo zinabadilika. Hii ni kusema hivi kwamba ndani ya church hao watoto wangu ambao wako hapa, kwa nini hawaabudu tena chini ya mti? Kwa nini hawako tena kule? Wamekuja hapa kwa sababu wanahitaji ukuhani mpya. Kwa hiyo ukuhani mpya unatakiwa usimame na kubadilisha sheria za ukuhani wa kwanza. Kama ukuhani wa kwanza ilikuwa ni magonjwa, ilikuwa ni kupoteza, ilikuwa ni ufukara, watu ni kuzeeshwa, lazima ukuhani mpya ugeuze hiyo sheria. So kuna spiritual laws ambazo zinaendelea kwenye maisha ya watu. Lazima kuhani awe na uwezo wa kuzichange. Yaani maana tuna uwezo kubadilisha. So rank ya ukuhani
ni uwezo mkubwa sana wa kubadilisha sheria. Sheria gani ambayo iko chini yako? Sheria gani ambayo uko chini yake? Sheria ya ufukara na umaskini, sheria ya magonjwa na mateso. Malango ya hapa yanaruhusu watu kufanya kitu gani? Ukuhani una change ile sheria kwamba kwetu sisi kuna kisukari, kwetu sisi kuna magonjwa fulani, kwetu sisi kuna ajali. Lazima kuhani achange hiyo sheria. Yaani kuna sheria ambazo wewe utazibadilisha, alafu kuna sheria ambazo kuhani wako mkuu atazibadilisha. Na ndio maana kuna sheria ambazo wewe kama kuhani unapaswa kuzichange, lakini kuna zingine hutaziweza wewe. Yuko mtu mwingine ambaye anaitwa strong priest, yeye ndio atakuja kuzibadilisha. Unapofunga dhidi ya sheria zingine, sisi pia ni makuhani. Kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 6 Biblia inasema akatuita na akatufanya kuwa makuhani na makuhani na wafalme. Kutoka 19 mstari wa 6 na kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 10. Kwa hiyo sisi tumeitwa kama makuhani. Kwa hiyo sisi wote ni makuhani. Lakini kuna renki, kuna sheria ambazo sisi wote hatuwezi kudili nazo. Tunahitaji kuhani mkuu. Tunahitaji kuhani mkuu. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 20 anasema unapokwenda mapiganoni kuhani anatangulia. Kuhani alikuwa ana uwezo. So utaona kwenye kitabu cha Waebrania 7:12 kuhani anaweza kuchange sheria. Sheria gani ambayo inaendelea kwenye uchumi, kwenye maisha? Kuhani anaweza kuibadilisha. Kuna strong rules za kuzimu, za mababu, za mabibi ambazo hazichange kirahisi. Zilikuwepo, lazima watu wafe, lazima watu wahivi. Sasa hizi zinahitaji kuhani strong. Mungu atufanye hivyo katika jina la Yesu. Mungu atupe hiyo katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe hizi nafasi za kuhani alivyokuwa anatambuliwa. Number one, kuhani alikuwa anatambuliwa kama instrument of war. Kifaa cha vita. Kuhani alikuwa ni kifaa cha vita. Ndio maana Israeli, Kumbukumbu la Torati 20, wasingeenda popote, kwanza lazima kuhani atangulie. Kwa sababu ni kifaa cha vita. Kuhani sio mtu alikuwa anakaa hivi eti upole kama hao siku hizi. Kuhani alikuwa ni nyenzo ya vita. Yaani ukimkosa kuhani, kuna vita hutatoboa. Na ndio maana Mungu akisema na wewe mara zote, kuna mahali unamhitaji kuhani. Unahitaji kuhani kwenye maisha. Acha watu wa kizazi hichi wanamchukulia kuhani poa sana. Kuhani ni kama pasa wako kwa mzinga kabisa. Unajua kuna silaha ambazo huwezi kukaa nazo kimchezo mchezo. Hata bunduki jamani, ina namna ya kubeba ama sivyo? Namna ya kubeba. Huwezi kushikashika tu namna hii ukacheza naye kama zile fimbo za Kimasai, unarukaruka naye ovyo. Kuna mahali ukikaa nayo, yani ni lazima ushike. Kuna mishiko ya bunduki. Kuna mishiko kati wanataka kuitesti bunduki yao. Wakati wanafanya mambo wanaikoki, huwa waelekezei watu namna hii. Huwa kuna mahali wanaipeleka. Kuna namna imekaa. Asa kuhani ana taratibu zake. Kuhani alikuwa sio kitu ya kuchezea kwa sababu una namba yake ya simu. Kuhani sio kitu ya kuchezea kwa sababu pia mnaweza mkachati naye. Kuhani jamani ni nyenzo ya vita. Kuna mabomu kama zile mahendi kuruneti. Uwezi shika unatoa pini tu unang'ata tu hivi. Umenishika unaongea na watu kuna ng'oa pini. Hivi unafikiri ni toothpick. Itakulipukia kwa mdomo. Kuhani alikuwa ni nyenzo ya vita. Huo umaskini wakati mwingine umesababisha tuwe rahisi sana. Njaa na dhiki, mtanisamehe, njaa na dhiki imesababisha tuwe wepesi sana mpaka mahali unachezeka kwa sababu tu umesahau silaha zako. Sisi ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, sisi ni nyenzo. Anasema unapokwenda vitani, kuhani asimame katikati ya uwanja wa vita bila kumwogopa adui, apaza sauti wa kwanza, aseme nini? Soma pale Kumbukumbu la Torati 20. Anasema asimame na aseme. Yaani sauti ya kwanza kabisa ya hii vita, vita yako pasta hivi, majini, mila, mapepo, mashetani yanatakiwa yasikie sauti ya mshirika wako. Yasikie kwanza sauti yako. Unajua vitani sauti yako ikisikika panaweza rushwa risasi pale. Yaani wakati unasimama wakisikia sauti ya kwanza na kuhani, watu wote wanakaa chini ya mlima, chini ya mapangoni, kuhani anakroo. Wewe unafikiri kuhani ni nani? Kuhani ni nani anavaa gauni? Kwa sababu unaonaga tu kila saa amevaa kanzu.
Kuhani ni nyenzo ya vita. Kuna mahali anawaacha watu kama kilomita moja. Ile yadi ya kibiblia inaitwa ni umbali wa kama kilomita. Kuhani anaanza kukroo, anakroo kwa magoti, kwa tumbo, mpaka anapanda juu ya mlima. Alafu anashika pembe, anapuliza pembe ya kwanza. Israeli wote wanasikiliza. Alafu anaanza kusema, leo mmetoka kupigana dhidi ya adui yenu. Yeye ndo anasema, mtawashinda adui zenu. Anasema juu ya mlima, yeye ndo anakuwa shabaya kwanza. Yeye ndo anakuwa kilengeo cha kwanza. Asipolengwa yule adui na mkuki au mshale, hii inaonyesha huyu kuhani ni strong. Usipokuwa strong unalengwa pale. Kwa hiyo lazima kwanza usimame, adui wa washirika wako aisikie sauti yako kwanza. Kwanza. Praise God. Ndio maana kuitwa na Mungu kwa mchungaji. Kwa kwani yule Biblia kabisa hivi. Ni swala la ukaa kutazama jua kama Mungu. Kwa nini umenipa hiki? Kuna watu wanafikiri umeitwa kuchukua sadaka. Kuna watu wanafikiri umeitwa. Melkizedeki hakupokea fungu la kumi kabla hajatoa mkate na divai. Kwani usifikiri tu pale kwa maana mimi nitashona kaunda suti ya gray kama pasta hivi. Unaweza kukosana na Mungu kwenye huduma. Kwa sababu adui zote wa watoto wako wanatakuwa wasikie sauti yako kwanza. Mnakumbuka Daudi alipomuua Goliath? Sauli akauliza, huyu mwana ni wa nani? Huyu mtoto wa nani? Kwa sababu hawezi kushinda bila kwanza kuona babako. Baba yake ni mtu wa namna gani? Daudi, usiniambie umeshinda kwenye neema na kudra za Mwenyezi Mungu. Nataka kujua babako nani. Yaani baba, wewe pasa uko hapo, ukifeli watafeli tu unayewaongoza. Vita vya kiroho ni serious. Lazima tu serious na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari pasta. Kumbukumbu la Torati 20 verse 1. Hapo kwanza. Umechoka? Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe. Ukiona ukaona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe unapoenda vitani, ukaona majini ya upande wa baba na upande wa mama yamekuja, anasema usiogope. Usiwaogope. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe. Sawa. Aliyekupeza kutoka nchi ya Misri. Mstari wa pili. Na iwe msogee hapo mapiganoni. Wakati unasogea, kuhani akaribie. Kuhani akaribie na kusema na watu. Kuhani aseme na watu. Mstari wa tatu. Awaambie. Awaambie. Sikizeni enyi Israeli. Hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isisimie. Msiche wala msitetemeke. Wala msiingiwe na hofu. Wow. Kwa ajili ya wao. Mstari wa nne. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu. Yes. Ili kuwaokoa ninyi. Mstari wa tano. Hapo hapo tu. Kuhani atangulia na aseme na watu. Awaambie mbele ya ile jeshi la farasi mnaoona. Ile jeshi la watu mnayoona. Hii vita yenu inaenda kupigana. Na nyinyi msiogope kwa sababu Mungu anaenda kuwashindania. Mungu anaenda kupigana hii vita. Hasi wanong'onezi. Aseme kwa nguvu. Hii ni kuonyesha hivi. Sisi makuhani day and night tunatakiwa kusema na maadui wa watoto wetu. Sisi tunapaswa kusema na maadui wa watoto wetu kwamba vita hii ambayo imeinuka juu ya wanangu wa kike na wa kiume, Mungu ndiye atakayeshinda. Mungu ataleta ushindi, na ushindi huu atauleta upande wa fulani na fulani na fulani. Lazima tu mention kwenye kabila la Yuda, makuhani walivaa zile naivera zilikuwa zimetengenezwa majina 12 ama mataifa 12 ya Israeli. So anasema akiwa amegeukia Israeli, anamwambia mnakwenda kushinda hii vita. Anageukia upande wa maadui, anasema kabisa kwamba hii vita inapiganwa, Mungu aenda kushinda kwa bari ya Yuda, kwa bari ya Lawi, kwa bari ya Simon, kwa bari ya Dan, lakini si kwa bari ya ninyi mizimu, si kwa bari ya ninyi watu fulani. Anasema na makuhani wa kichawi wapo. Unajua wao wana makuhani wao na sisi tunakuwa ni wetu. Ni aibu kubwa sana unapigana vita vya kiroho na hauna priest. Kumbuka vita ya kiroho, silaha ya kwanza ni kuhani. Kuhani ni silaha. Ndio maana alitajwa kama weapon number 1. Kuhani anakaribia, wanakuja na farasi,
wao wanakuja na kuhani wako, wanakuja kwa jeshi kubwa, wao wanakuja na kuhani wao, lakini kuhani wako anayemtumia ana thamani wakati wa vita tu. Wakati hakuna vita humkumbuki, wakati hakuna vita unamdharau, wakati hakuna vita unasema mabaya juu yake. Wakati wa vita yako utaenda mwenyewe, utapanda mwenyewe. Anaweza kufanya unafiki, anakuita kwa sababu wewe ni mshirika, anakuombea, lakini Mungu ndio anayejua una treat namna gani. Heshimu mchungaji, heshimu ibunduki, heshimu grenade, heshimu missiles, heshimu makombora, heshimu au makuhani ni kama wale iron drones. Wao kazi yao ni kudaka ile mizinga inayotumwa, zile falaki zinazotumwa, wanasema haitakuwa, wanakamata juu kwa juu, wana counter yale mabomu yanayotumwa, wana counter. Wanashangaa unajenga, wanashangaa unanunua chombo cha moto, wanashangaa unaishi, unaanza ukaa, umeoa, unapata uzao, unaanza biashara, unaanza nyumba. Mungu alisema mtakapoingia na kujenga nyumba na ukaa ndani, usisahau kuhani ambaye ni mlawi katikati yako. Anasema usisahau utapoteza hiyo nyumba, usisahau utapoteza hiyo gari, usisahau utapoteza hiyo cheo. Anasema hivi, Israeli zamani wanaamua kabisa, wanachinja, anachukua mbuzi na mchinja, wanabeba nyama, wanabeba mikate, wanakwenda kwa kuhani, eti yeye na familia yake wanataka kula na kuhani wao. Walikuwa wanafanya hivyo kwa Biblia, Kumbukumbu la Torati, walikuwa wanakula, wanakuja kula chakula chetu cha mchana au cha usiku na kuhani wetu. Biblia inasema kwamba kuhani wako asije kaugua kwa sababu yako. Imagine kuhani, kwa sababu ni nyenzo ya vita. Biblia inasema kuhani akifa unapoteza haki zako. Praise God. Kuhani wa muhimu sana. Priest. Awe amevaa suti ama asivae. Awe mpiga redi ama asipige redi. Priest ni silaha yako ya vita. Nguvu za giza. Hakuna mtu hapa ambaye hana rafiki mshirikina. Tuna rafiki wa shirikina. Piga ua, lazima aende kwa mzee wake. Atakwenda ambeba kikuku. Atakwenda amebeba. Siku hizi waganga wanavaa suti basi. Hey, wanashonewa, wanajengewa. Siku hizi kuna waganga waendesha manisani patrol, magari, manisani wanaendesha. Makuhani, washirika wao wamejua. Kwa makuhani, siku hizi makuhani wa kichawi wanajengewa nyumba. Zamani walikuwa wanaishi kwenye vijumba vya ajabu kama kile tulikuta pale. Sijui kama na huyu anaishi pale pale. Kaja jenga, imagine paka mchawi yule naye ameshajenga nyumba. Sasa wanabadilika siku hadi siku. Kuhani wa wokovu ameishi tu pale akiomba. Je, anafunga na kuomba. Ukiwa una nguvu za fasting, ukiwa una nguvu za mwili, hata fasting huwezi. Hata corona ikija inapita na wewe. Na imepita tu na wachungaji wengi. Inapita na wewe. Wewe sio nyenzo ya kufunga tu. Unatakiwa pia umheshimu kuhani wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaweza kukuosha miguu, anakuita kuja hapa, anakuvua viatu, anakuosha miguu yako, anashika miguu, anaiosha ili ukatawale upya. Nyenzo miguu hii ilikuwa haina kibali cha kutawala. Na ilitoka kwenye maukoo na maukoo. Leo tunaosha. Anaosha hii miguu. Ni kama kwenye lioness. Kiongozi wa lioness anaweka maji pale, anaosha watu wake pale. Kesho usimame kinyume na hii. Mtu aliyeshika nyayo za miguu yako, ukisimama kinyume na hiyo unatafuta laana mbaya sana. Mtu aliyeshika nyayo ni hatari sana. Na ndio maana makuhani ni kama wanatajwa kwenye Kumbukumbu la Torati au mambo ya nyakati. Wanatajwa kama ni mafuta yenye moto. Yaani manake mtu anaposimama akakanyaga pale, akasema vibaya juu yako. Biblia inasema aliyewawezaje kukanyaga mafuta yenye moto nyayo zako zisiungue. Tuna washirika ambao nyayo zimeungua kwa sababu wamesema vibaya juu ya makuhani. Wamesimama kinyume dhidi ya makuhani. Wewe niambie. Yuko mama ambaye amekufa kifo cha aibu kwa mchungaji mmoja. Yule pastor alisema tunaosha kanisa miguu kwa wiki siku 21. Pastor akafanya ile huduma ya kuosha. Wiki ya mwisho akaenda kwenye tawi lake lingine, akamwacha mke wake afanye ile huduma ya kuosha watu miguu. Kiongozi wa kina mama, wakati mama anaosha miguu, kiongozi wa kina mama akaamka akasema, mimi siwezi kuoshwa na mchungaji. Sio rank yangu.
Shemasi wa kanisa akasimama akasema siwezi kuoshwa miguu na mama mchungaji. Huyu si renki yangu. Mwingine akasimama kamati ya ujenzi, kiongozi wa ujenzi, siwezi kuoshwa. Huyu si renki yangu. Mama akawaosha watu wiki mzima. Kumbe ilikuwa ni mbinu za kimungu ili aweze kuua watu pale kanisa. Alimuondoa pastor, akampeleka kanisa lingine ili apime kiburi. Unajua ile tunasema tu hivi. Yule mama siku ile jioni kwenye sakafu ya tiles yake nyumbani alikanyaga kafu. Tiles inavunja vibaya. Tiles ilimgeuza hivi. Ikamvunja mgongo afika geuza mkono wake. Na tiles ina tabia hizo geuza hivi. Ikamgeuza na ikavunja shingo yake na mgongo wake. Yule mama alikaa kwa hospitali, amekaa mwisho amekufa. Lakini yule kiongozi mwingine wa ujenzi, yeye yuko tu ni mlevi mpaka sasa. Alikataa renki isimguse, akasema hii si renki yangu. Pastor, zamani hata makuhani nakumbuka. Makuhani zamani kama kuhani akiwa anataka kuoa na kuhani alikuwa hana mke. Kuhani alikuwa akienda kuoa alikuwa anatakiwa akaoe mke wa kuhani mwingine ambaye alishakufa. Kwa sababu gani? Mke wa kuhani ana renki ya kuhani. Yes. Praise God. Bwana sifiwe. Naweza kuja hapa Dodoma ukasema ah, kwa sababu apostle wajaja ni mama apostle amekuja, wacha tumchukulie poa. Ni mimi nimemchukulia poa. Kwa sababu ni rank iko juu yako. Mama pastor Eva anaposimama hapa, hapasi kusimama na kusema niko hapa na simama kuhubiri, leo prophet hayupo na mimi nitasimama. Najua Mungu yuko. Mungu alikuwa pamoja naye kabla hajasimama hapa. Wala hitaji kujitambulisha. Yeye ni kuhani. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza, Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana alikuja kwenye hema alilokuwepo Elizabeth na Zakaria. Biblia inasema walikuwa hawana mtoto, lakini walikuwa wanamtumikia Mungu daima. Elizabeth alitoka kwenye ukoo wa kikuhani na Zakaria alikuwa kwenye ukoo wa kikuhani. Huwa ni ukuhani, na ndio maana prophet akiwa hayupo popote, Pastor Eva unaweza kutembea kupeleka yule Mungu ambaye prophet angemleta hapa. Wewe una hiyo renki pia. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kupewa viwango na Wakristo wetu. Tuache kuwapa viwango washirika wetu. Ukisimama hapa unaanza kusema unajua sitaweza kufundisha kama vile. Sio huyo anafundishaga yeye. Ni Mungu ndani yake. Na Mungu huyo kwa Pastor Eva haji Mungu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Haji Mungu kule bezi sisi. Church inamheshimu mami sana. Inamheshimu mami kabisa. Kwa sababu inajua Mungu yuko pale. Hutasikia maneno mabaya yakitamkwa. Na ndio maana watu wamevuka kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Walimtambua kuhani kama instrument of war. Number 2. Walimtambua kuhani alikuwa anaitwa the gates of blessing. Lango la baraka. Kuhani ni lango la baraka. Kuhani ni lango la upenyo. Kuhani ni lango la breakthrough. Wako watu hawapenyi kwa sababu wamemkosa kuhani kwenye maisha yao. Kuhani ni lango la breakthrough kwenye maisha yao. Kuna watu wanashindwa kupenya kisa wamemkosa kuhani strong kwenye maisha yao. Kuhani ni lango la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaweza kukukwaza huyu. Usitazame yale makwazo ya dakika moja. Tazama milango iliyofunguka tangu umekuwa pamoja na yeye. Ni milango ina nguvu sana. Kuliko leo, huyu kwanza ni mwanajeshi. Na kabla hajakuwa baba yako, alikuwa mtoto wangu. Ndio maana namuelezea sana, namjua. Huwa anatamka kila saa. Saa nyingine anaweza kuita hapa, ah, kwambia labda katibu, katibu njoo hapa. Katibu usiangalie ile neno njoo hapa. Angalia mashamba uliyopata ukiwa naye. Angalia manyumba uliyopata ukiwa naye. Angalia magari uliyopata ukiwa naye. Roho ya hila inaweza kukwambia, angalia amekuhitaji, angalia amekuhitaji. Hajali umri wako, usiangalie umri. Angalia milango iliyofunguka ukiwa naye. Ina nguvu kuliko ile neno. Ina nguvu kuliko hizo amri. Ina nguvu kuliko matamshi. Wakati mwingine anaweza akakupigia bega namna hii. Mimi nimkuta, maana mkumbuka huyo. Huyo nimkuta anavaa kiuno suruali ni kama nge 18. Anakaa yuko anavalia na viatu na mke wake. Huyo nilikuwa nimemkuta akiwa chini kabisa. Nikamkuta nikamchukua. Leo hii anaishi kwenye ghorofa ama si kweli? Anaishi kwenye ghorofa. Leo hii hapa anaishi kwenye nyumba ina umeme, alafu ile nyumba ina nini? Biogas. Umeme ukataa anawasha. Nyumbani kwake hawawezi kutumia. Iko gesi niliweka pale ya cubic meter 14.
kubwa kabisa ya kupikia wanafunzi wa shule. Huyu jamaa ndo anaishi pale. Anaishi kwenye nyumba nzuri, gorofa, shamba zuri liko na green. Anaishi vizuri panda. Leo nikimwambia Sam acha uzembe, asiangalie na mkemea, angalie gorofa. Akiangalia kumkemea atarudi Singida Itigi. Atakaa chini ya tembi, mnaita tembo ama tembi? Tembe. Mvua ambayo ikinyesha leo ndani kwenu kunanyesha kesho. Nyumba ambayo ni kama buffalo, mkate. Nyumba ambayo juu ni kama uwanja. Nyumba ambayo ina mijusi na ng'ombe na punda, lakini anaishi mahali pazuri. Nini kimesababisha aishi vizuri? Anamtumikia. Kabla hajaishi kwenye gorofa miaka 10, miaka 10, mama Sifa alinifuata akaniambia, niko na nyumba, nipe kijana akakae katikati ya mji, pembeni ya barabara, utafikiri msafiri. Anaishi kwenye nyumba nzuri katikati ya mji, miaka 10 halipi kodi, halipi nini, anakula na kunywa. Na sijui kwa nini miaka ile 10 umeishi pale ni kama bure, ongeza watoto hata 11, kwa sababu hakuna kitu kingine, unafanya kazi tu wawili. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kwa nyumba nzuri anakula. Nani atakupa nyumba miaka 10 hivi kirahisi? Wewe hiyo nyumba ina ajenge kwa nguvu zake, alafu aje akwambie kaa miaka 10 ni kibali. Leo asione mama Sifa sijui amemfanyaje. Wakati unaendesha gari ukirudi, mama Sifa akiwafuateki, usiye naweza kufuatikiwa na mwanamke. Huyu ni mwanamke, usifanye hiyo kiburi. Ona miaka 10 uliishi. Usione vitu za kijinga hapa. Ona miaka 10. Ona blessing. Ona upenyo. Kuhani ni lango la baraka. Waamuzi 17 mstari wa 7 hadi wa 13. Mika alikuwa muuza vinyago. Tena sio vinyago. Mika alikuwa muuza majini. Mika alikuwa mchawi. Mika alikuwa mshirikina. Mika alikuwa hovyo. Mika alikuwa hana mwendo. Mika alikuwa haeleweki kabisa. Ni zero ile ambayo itakiwa ta shuleni. Akasema, leo nimempata kuhani, najua Mungu atanibariki. Kuhani anakupa uhakika wa blessing. Kuna saa unaenda kwenye malango, unasema ijalishi gates mpo kiasi gani, ninaye kuhani nitapenya hapa, ninaye kuhani nitapita hapa, kwa kuwa ninaye kuhani wangu, ninajua Mungu atanibariki kwa kuwa ninaye kuhani. Angalia, Mungu hakubariki kwa sababu wewe ni unamwabudu yeye, anakubariki kwa sababu upo kwenye principle ya priest. Kwa kuhani ni lango la baraka. Wako watu wanaleta magari mbili nyumbani, alafu wanasahau kuhani. Mnakumbuka Biblia inasema, Paulo alisema tunaonekana kama maskini, lakini tumetajirisha wengi. Tumetajirisha wengi sana. Unaweza ukapata kagari hapa kazuri. Pastor akawa na gari yake pale, sio milioni ngapi. Wewe ukaleta milioni 100. Alafu unazungumza unasema, mimi hapa gari yangu na milioni 150. Mimi na renki kubwa kabisa kuliko ya pastor. Mimi sina hama. Lakini wakati hama inaagizwa, mimi niliomba ije. Mimi nilitoa dhabihu ije. Ikaja, alafu ikasikika iko Tanzania, lakini haionekani. Wenye hama walioagiza hawaioni, lakini wanasikia imeonekana Mwanza, lakini hawaioni. Wakasikia imeonekana sijui Dodoma huko, lakini hawaioni. Wakasikia imeonekana Dar es Salaam, lakini hawaioni. Lakini kumbe aliyoagizwa ameileta, akaanza kwanza kuvinjari nayo kwa mtaa. Kwaenda vinjari nayo kwa mtaa, ikabidi kusimama tena kuiamuru ije, ije kwa usika. Sasa leo Edna anaweza simama aseme, oh, mimi na hama, apostle yeye ana safu. Kwa hiyo mimi rank yangu sina hama, lakini nimewapa watu hama. Kuhani ana renki kubwa sana. Kuna watu tunawapatia mpaka super custom, na mimi sina super custom. Ile gari ukipanda ile, hata kama unaumwa tumbo, huwa ina kitu fulani hivi huko chini. Ikishapandia bumps, huwa inaondoka ikikubembeleza. Yaani kama inakwambia, najua nimekupitisha wapi. Anza kubembea. Hiyo gari. Sema tu ukipara usipo concentrate, una concentrate pilau ya Dodoma, ndio unaweza usipate ile mahanjam. Lakini ina mahanjam mingi sana. Ukipanda relax kama niko ndani ya ndege fulani. Ondoa shida yako. Sahau matatizo yako. Utaona jinsi ambavyo inakubembeleza. Iko pale ndani. Mimi sina, lakini yuko mtu anaye. Sasa hezi sema, mimi niko na super custom. Mimi niko juu ya posto. Kuhani ni mlango wa upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna Audi, lakini tumewapa watu wengi Audi.
hatuna manyumba, hei tumewapa watu wengi majumba. Pastor ni lango la blessing. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana. Namba si yake ama ya tatu inasema pastor ni ne, anatajwa kama ni ranki ya preservation or gates, lango la preservation, lango la kuhifadhiwa, lango la kuhifadhiwa. Kuna watu wanatunzwa tu kwa sababu ya kuwa na pastor. Niko kwa scripture then tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 37 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Kitabu cha Hesabu 37:35 mstari wa 12 hadi 14. Numbers Hesabu 35:17 hadi 14. Pastor nisomee tafadhali. Hallelujah. Si nzuri? Kuhani ni lango la ulinzi kuhifadhiwa kwako. Unahitaji priest. Mungu akuhifadhi chini ya kuhani katika jina la Yesu. Mstari wa 17. Yes. Soma pale mstari wa 12 kwanza. 12. Na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio. Kumkimbia mwenye kutoa kisasi. Ili asiuwe. Mwenye kumuua mtu. Hata atakaposimama mbele ya mkutano au kumiwe. Ndio. Mstari wa 13. Na hiyo miji mtakayo wapa itakuwa kwenu ni miji sita ya makimbilio. Ni miji yenu sita kwa ajili ya makimbilio. Kama kutatokea shida yoyote, mtakimbilia pale ili muhifadhiwe. Mtakimbilia pale ili muwe salama. Mtakimbilia pale ili msiwezwe. Kwa sababu mtu anayekufuata ni taskmasters ama ni watu ambao ni roho ambazo zinaitwa mlipiza kisasi. Ni roho za kulipiza kisasi. Kwa nini unajenga? Kwa nini umeolewa? Kwa nini umeoa? Kwa nini unaishi? Kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo kuna roho ya mlipizaji wa kisasi. Sasa anasema mtakimbia kwenye hiyo ili mkae chini ya iyo hema. Na amesema mahali pengine, ikitokea umetoka nje ya mipaka yako utauawa. Ni mstari wa ngapi? Mstari wa 26. Lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka wa huo mji wa makimbilio aliyokimbilia, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamwona naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua, huyo muuaji hata kuwa na hatia ya damu. Hapo hapo utamaliza wao mpaka 19:29, lakini Biblia inasema kwamba ikitokea umekutwa nje ya hema, huo ukiuawa, unauawa na aliyekuua anakuwa hana hatia. Hii ni kuonyesha ukiwa nje ya kuhani kuna nafasi kubwa sana ya kuuawa. Ukiwa nje ya kuhani, ukiwa nje ya kuhani kuna nafasi kubwa sana ya kufukara. Ukiwa nje ya kuhani kuna nafasi kubwa sana ya kuadhibiwa. Biblia inasema ni lazima, ni sharti kuwepo na kubaki ndani ya miji ya makimbilio. Yaani iko hivi pasa. Kuna watu ambao kama waliwahi kutoka hapa chachi wakiwa chini ya kuhani, waangalieni kule nje. Mtagundua tu. Kuna mtu akishatoka kanisani, huwa ghafla binivu, anapauka, anachoka, anapoteza, anazeeka, anaharibiwa. Watu wanasema ni kitu gani? Ukitoka nje ya mji wa makimbilio, nje ya kuhani, anasema kwamba lazima utauawa. Tunangojwa pale nje kunyang'anywa watoto wetu. Tunangojwa pale nje kunyang'anywa mali zetu, kunyang'anywa vyo vyetu, kunyang'anywa afya zetu. Kuna sauti unafikiria hata mimi naombeaga watu mabaya kwa sababu wametoka church. Wala unayo haja pastor. Watu wakitoka nje ya mji wa makimbilio ya kuhani mkuu, huwa kinachofuata ni kupoteza. Kwa sababu gani? Yule mtoa kisasi, yule anayelipiza kisasi, lazima aje. Tunangojwa pale nje. Biblia inasema huko nje wakumbua kwenye kitabu cha Ufunuo. Tunangojwa nao. Na ndio maana akitoka nje ya kuhani anaweza kuwa mlevi wa kupindukia, anaweza kuwa mshirikina wa ajabu. Kwa sababu tunangojwa huko nje, tunapaswa kubaki kwenye mji wa makimbilio. Mungu atuhifadhi hapa katika jina la Yesu. Na ndio maana Joshua alitakiwa awe kuhani wa kuwaingiza watu kwenye nchi ya ahadi. Mungu atuingize pale na wewe uingizwe katika jina la Yesu. Samuel wa kwanza 30 nitamaliza na mistari. Iko mistari mingi lakini nitamaliza na huu mstari hapa. Samuel wa kwanza 30 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Tunajua hii issue ya Samuel wa kwanza 30 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Sote tunajua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samuel walipokuja kina Daudi wakakuta mji wao umevamiwa na maadui wameuchoma moto. Na watoto wote wamechukuliwa wakapelekwa na wanawake, wamepelekwa wote mateka. Biblia yako inasema
Daudi akalia na watu wakataka kumpiga Daudi mawe. Daudi akalia sana wakati mambo ni mabaya. Ametoka kupigana huko, anafika nyumbani adui wamemzunguka, wamechoma mji na kubeba mateka. Daudi wakati analia pale, Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Baada ya kujitia nguvu kwa Bwana akaacha kulia. Lakini bado mateka hayajarudi. Daudi akamuuliza kuhani, niende? Kuhani akamwambiaje? Nenda. Nenda bila shaka utashinda. Daudi akamwambia acha niende. Daudi akamwambia kuhani, ili nishinde ninaomba unipe kitu kinachoitwa naivera. Kuhani akampa Daudi naivera. Naivera ni kama kizibao kwa Kiswahili kingine. Ni koti maalum, kijikoti fulani ambayo kinavaliwa ndani. Ni kama hivi pastor alivyovaa suti, alafu kuna mtoto wa suti ndani. Biblia sema kuhani akatoa. Na ivera zilikuwa ziko katika renki kuu tatu. Kama pastor, wewe ni mwanangu. Edu ni mwanangu. Pastor Elia ni mwanangu. Alafu Pastor Elia akija, kama ananivunjiaga heshima, akiniambia baba kuna vita naenda kupigana, nipata, mimi nitakuwa nichukue na ivera ambayo ilikuwa imetengenezwa na mti uliofumuliwa. Ni mti unatengenezwa kama unafuliwa mti mpaka unakuwa kama nguo. Nilikuwa natakuwa nimpe hiyo na ivera kwa sababu ya heshima yake kwangu mimi. Pastor Elia, kama amekuwa kiniumiza, ninampa na ivera ambayo ina thamani ndogo sana. Kama Pastor Edu alikuwa ananiheshimu lakini hana heshima kwangu, renki ya heshima ya Edu ni tofauti na Elia. Edu afadhali kidogo. Kuna renki ya naivera nyingine ninampa. Naipata? Lakini kama wewe unaniheshimu, natoa naivera ya thamani kubwa. Ngoja niwaambie kwa sababu namaliza. Wakati umevaa naivera, isemi hii hapa, Pastor Prophet ameivaa. Wakati unakwenda, unapewa naivera kulingana na vita unayokwenda kupigana. Yaani kuna naivera ambayo ukipewa haina renki ya vita. Yaani unaanza kuchoka kabla hujafika kwenye ile vita. Unaanza kuchokea njia. Kuna naivera ukipewa ukifika ile ya pili ambayo ni ya Edwe, ukifika mahali unapigana na maadui zako, na pale utakapopiga na maadui kuna mahali unafika utateka mateka, lakini kuna vitu hutavirudisha kwa sababu ya renki ya naivera ambayo umevaa. Lakini naivera ya mwisho ambayo kuhani Samuel wa kwanza alimpatia Daudi ni naivera ambayo ilikuwa na renki ya kurudisha vitu vyote vilivyotekwa. Biblia sema kuhani akatoa akampatia Daudi avae. Wakati watu wote wanamnyanyulia mawe Daudi, kuhani hakunyanyua. Daudi alikuwa anapendeza moyo wa kuhani. Saa vita vimefika, kuhani akasimama akasema utashinda hii vita. Chukua naivera. Akampa naivera yenye renki ya juu sana. Daudi amekwenda nayo ile naivera. Maandiko yanasema Daudi akapigana vita na akashinda vita yote na akarudisha vitu vyote. Biblia inasema viliporudi vyote vikaitwa mateka ya Daudi. The spoil of David. Kwa nini nilipewa jina hilo? Unanielewa chachi? Tunashinda vita kwa sababu ya naivera tulizonazo. Tunarejesha vitu kwa sababu ya naivera tulizonazo. Ni vizuri sana nipate renki ya naivera yenye renki ya vita na familia yako. Si lazima wewe unakuwa ni ushinde. Namna gani unasafiri na priest? Priest huyu siamini kabisa prophet huyo. Kila mtu unamwachiliaga tu kama unavyoachilia kila mtu. Kuna mtu ambaye anaugusa moyo wako. Kuna mtu ambaye ukisema na kiu hakuletei tu maji. Kuna maji ya Bethlehem. Maji ambayo katikati ya maadui anayaleta kwako. Hawa watu huwezi kuwaachilia kama unavyoachiliaga wengine. Lazima uachilie na ivera ya thamani kubwa sana. Mungu atupe na ivera za kushinda hii vita. Somebody say amen. Hebu tusimame. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kabla sijaingia kwa prayer hapa, nataka kutambua
hii mbegu ambayo imetolewa na Mama Sifa Faustina, Sister Faustina ametoa mbegu, akasema hii ni mbegu ya ujenzi wa kanisa, kwamba kwa mbegu hii hapa watu wengi watakuja nyuma watatoa. Naweza ikatosha lori moja au isitoshe lori moja la mchanga, lakini ni mbegu. Ukichukua mwindi mmoja ukauotesha shambani, kama unautambua kama mwindi mmoja, utabaki kwa mwindi mmoja. Kama utautambua kwamba hii ni mbegu, kwa hiyo mwindi mmoja ushangaa unavuna sadori moja, shangaa unavuna debe moja, shangaa unavuna magunia, kwa sababu unavuna sadori moja. Kama uliotesha nusu eka kwa mwindi mmoja, sasa utakapovuna utaotesha eka tano kwa ile mbegu bado, utaotesha eka kumi kwa ile mbegu. Mbegu ni kitu kingine jamani. Mtu anaweza akawapa kila kitu hapa, lakini akawa hajakupa mbegu kwenye maisha. Mbegu ni uwezo mkubwa sana wa kiroho. Mtu akwambia hii ni mbegu, wewe mshirika uko hapa, pasta anaweza kukupa shilingi 10,000 katika vita yako, usichukue kama haitoshi. Geuza kwa seed. Hii ni mbegu kwa ajili ya church, ni mbegu kwa ajili ya ujenzi. Na Mama Sifa ametoa, hebu iinue watu kwa ajili ya mbegu, iinue majeshi kwa ajili ya mbegu. Vyombo yuko nyumbani kwako, unataka vitu, toa tu mbegu. Mbegu huwezi kujua utavuna kiasi gani. Ili mbegu ya kwanza ujenzi tena, ili mbegu tena kwa ajili yako. Achilia hiyo mbegu uko nayo, ileta tena mbegu. Asante sana kwa ajili ya hizi mbegu, asante sana kwa ajili ya hizi mbegu. Hizi ni mbegu kwa ajili ya mwendo vizuri, achilia hiyo mbegu Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mbegu hii, inalitukuza jina lako kwa ajili ya mbegu. Wewe ni Bwana wa mabwana, waliweza kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya nyumba yako inaenda kujengwa sasa. Nyumba yako inakwenda kujengwa tena. Nyumba yako inaenda kuanza tena. Wewe ni Mungu, tuna mahitaji mengi. Tumetoa mbegu tulizo nazo Baba katika jina la Yesu. Hata tumekaa nazo hazitoshi. Wako watu wanahitaji kununua magari 100,000, 10,000, 2,000 walionayo, haitoshi ile gari. Ameamua kuifanya kuwa mbegu. Yuko mtu anahitaji nguo 10,000 alionayo. Yuko mtu anahitaji instrument kanisani kwake. Alichonacho hakitoshi, acha kiwe mbegu Baba katika jina la Yesu. Hii ni mbegu ya ufalme Baba, tunatangaza kwa mbegu hii Baba. Wewe ni Bwana, kwao ni mbegu, lakini pia kwa aliyetoa ni mbegu katika jina la Yesu. Hii ni mbegu ikabadilishe ulimwengu wao, ikageuze dunia yao, ikageuze mtazamo ule katika jina la Yesu. Nasema na hii mbegu kuanzia mwanzo ilipotolewa, hii ni mbegu ya vizazi, hii ni mbegu inayamua, hii ni mbegu itakayoota, hii ni mbegu itakayokuwa, hii ni mbegu itakayozaa, hii ni mbegu itakayokoma, hii ni mbegu itakayovunwa, hii ni mbegu itakayokaa kwenye maghala katika jina la Yesu. Aliyetoa yeye pia amegeuza kuwa ni mbegu, ana mahitaji mengi, amesema ndicho nacho hakitoshi, wacha nigeuze iwe ni mbegu tu Baba katika jina la Yesu. Tumegeuza kuwa mbegu, tumegeuza kuwa mbegu katika jina la Yesu. Ni mbegu sasa. Neno lako linasema wengine ni 30, wengine 60 na 70, lakini wengine 100 Baba katika jina la Yesu. Wanao wanahitaji ile naivera kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka leo ule uwezo, ile mamlaka, ile nguvu, ule upenyo kwa jina la Yesu. Leo ni prophetic day. Asante Jehovah, asante mfalme wa falme, asante wewe Mungu Baba. Tunatangaza leo kwa wana, kwa uweza, kwa prophetic sign katika jina la Yesu Baba. Natamka leo kwa ajili ya mwachili wao katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana. Asante sana, naomba prophetic tools zangu uniletee chapchap Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka leo ule mwendo na ule uweza na ule uhai katika Israeli,
Mungu alikuwa ana agano kwa ajili ya watu wake. Prophet Ruo na Pastor Eva. Nasimama kama baba kwenye ota. Nikiachilia ule mwendo kwenye maisha ya huduma ya kanisa la Victory Faith Ihumwa hapa Dodoma. Nasimama kwenye ota nikitangaza leo. Nikitamka leo kama baba katika jina la Yesu. Kama kuhani naye mwachilia hapa akiwa amebeba gana la sile na infera kwa ajili ya watu wake. Maadui zetu kuna kitu unahitaji kusikia. Maadui zao kuna kitu unahitaji kusikia. Baba katika jina la Yesu ninatangaza prophetic day, siku ya kinabii iende na ishara za kinabii. Siku ya kinabii isafiri na ishara za kinabii. Nahitaji wasimame sasa. Prophet Ruo na Pastor Eva mtasimama hapa kwenye altar. Nami natangaza leo kwa ajili yenu. Niko na mbegu ya kiagano. Niko na mbegu ya kinabii. Nataka kuwakabidhi hapa. Prophet. Prophet, niko na viatu hapa. Na hii kiatu ni ishara ya kinabii kwa ajili yako. Na mimi najua uko na viatu nyingi. Lakini vile ni viatu vyako kwa ajili ya kumechisha suti yako. Lakini sasa maisha yako utakwenda na hautachoka siku zote za maisha yako. Inatamkasa leo. Saidia kufunika hii tafadhali. Relax sasa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo. Inatoka miguu yake itapanda kwenye vilima na itapanda kwenye milima. Itapita kwenye mabonde na haitavimba miguu yake. Haitachoka. Hii ni kurasa mpya ya ukanyaga nge na nyoka. Katika jina la Yesu, kwa kiatu hichi akanyage malango ya kuzimu. Kwa kiatu hichi akanyage malango. Jesus name. Lako lasema atakanyaga kama mtu apuraa punafaka. Katika jina la Yesu. Akitembea ni kama gari kubwa linapita. Kwa jina la Yesu. Mahali popote na makuwepo. Akatiishe fame. Akatiishe enzi. Akatiishe mamlaka. Akatiishe roho. Iwe kwake. Na kusita. In Jesus name. Takatifu. Siku zote msaidizi. Msaidizi ni mtu mwenye nguvu sana. Msaidizi ni mtu mwenye nguvu mara mbili. Niko na viatu hapa mara mbili kwa ajili yake. Nite viatu mmoja kutoka mfuko mmoja. Relax sana. Hii viatu, kuna kiatu kimoja kina dhahabu na kuna kiatu kingine kiko na black. Ninatangaza kwa ajili ya malango ya kiza. Hapa kuna ukuhani, lakini hapa kuna ufalme. Kiatu cha kwanza kilikuwa kimebeba crown. Crown imebeba kala zote kabisa. Baba katika jina la Yesu, ninatangaza leo prophetically. Ninatangaza ile renki ya mkanyaga kupita dhidi ya wanyama wakali, dhidi ya viumbe wabaya, dhidi ya mamlaka za kishetani, dhidi ya nguvu zitendazo kazi. Baba, niko na kiatu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mtumishi wako, nina release ile enzi. Nina release ile enzi. Na release ile mamlaka. Na release ule uweza. Na achilia katika jina la Yesu Kristo. Na achilia ule utawala. Ile nguvu ya kumiliki. Ile nguvu ya utawala. Katikati ya roho wachafu. Katikati ya majeshi ya kuzimu. Katikati ya matamshi ya watu. Katika jina la Yesu. Kukanyaga nge na nyoka. Kukanyaga vinyo vya watu ubaya. Kukanyaga vinywa. Kukanyaga matamshi yao. Uwe juu yao sasa. Katika jina la Yesu. Ninatamka leo. Chachi sema Bwana Yesu. Natangaza leo. Kwenye mamlaka yangu. Kwenye ulimwengu wa giza. Pepo wabaya.
Nasema nao. Eji malango. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Hamtanisogelea. Hamtanisogelea. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Hamtatawala dhidi yangu. Hamtatawala dhidi yangu. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaye kuhani. Ninaye kuhani. Enyi malango. Enyi malango. Nakuja sasa. Nakuja sasa. Kwa renki. Kwa renki. Ya kuhani. Ya kuhani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuhani akasema. Kuhani akasema. Nenda utarudisha. Nenda utarudisha. Nami narudisha. Nami narudisha. Ile nyumba. Ile nyumba. Ile nafasi. Ile nafasi. Ile posti. Ile posti. Ule upora. Ule upora. Kile cheo. Narejesha leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasa kama kuhani wote mtapanda kwenye hii madhabahu. Nataka tuombe kwa ajili ya watu, tuwaachilie watu, kwa sababu maadui wanahitaji kusikia kwanza sauti, na tunahitaji leo kusema na maadui za watoto wetu, maadui za watu wetu, maadui za wana wetu wa kiume na wa kike. Tutasema mambo mbalimbali, na nyie mtakuwa mkitaja, mkitamka, mkisema, na si mnasema kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara, na si tunainua vichwa vya vinywa vyetu, tunatamka sasa na Zaburi ya 24. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza leo kwa habari ya watu. Baba, tuingie leo, Baba, tunasema, tumetangulia kwa habari ya kazi, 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 I don't want to be a part of it.